Oi. Hey, kwa Kenya wote. People power belongs to the people. And for the people, by the people and for the people of Kenya. Nguvu ni kwetu sisi, raia sisi wana Kenya, iwe ni mtu mgani yule. Kwa hivyo inchi hii mari imeelekea haijaenda maripa sawa. Matajiri walionyesha kutukalia chapati. Wanatufanya watumwa wao. Haki itendeki Kenya hii. Mauaji zaidi ya kinyama. Uuaji olela olela. Askari wanaua watu vibaya huku wakishabikiwa na rais na viongozi ambao kwa serikalini ati wanafanya kazi mzuri sana na wanapigiwa makofi kwa kuua. Hiyo ni jambo ambalo ni mbaya zaidi, ni maovu katika inchi. Tunaruhusu maovu hata katika makanisani, mapastors na mabishop wanajiita maprofeti wengine wakajitokeza kutuonyesha kweli maovu imekubalika Kenya hii. Diposa kanisa ilianguka mpaka siku hizi hata watu wameshinda mwelekeo ya kanisa ni nini. Imekuwa ni mahali pa kuchanga pesa na kununulia pasta gari na kujenga majengo na mashule. Imekuwa ni biashara ambayo kiesa kwamba sisi ile kitu ambayo inapeleka kwa kanisa kama kuabudu Mungu unakuta inakosa. Sasa unaona hakuna hadhi ya kanisa. Kwa nini tunakosa matumaini kwa kanisa? Tunakosa matumaini kwa serikali? Tunakosa matumaini kwa viongozi wa serikali? Na tunakosa matumaini na hata kwetu sisi katika manyumba zetu? Hiyo ni aibu kubwa sana katika inchi. Inchi kata kwa Biblia inasema mahali damu inamwagika mingi sana katika inchi, mahali uovu unatendeka, mahali umaskini na kanyange wanalia sana, wa maskini wanalia sana, wamefinyiliwa, mahali kuna udanganyifu mingi, corruption. Ni inchi ambayo Mungu anasemanga imelaniwa. Hakuna kitu kuzuri inaweza kuwa inatoka hapo. Sasa tunaona inchi inaelekea mahali pabaya na rais ametuonyesha kweli inaenda mahali pabaya. Wana Kenya, people power belongs to the people. Isharibika. Hakuna mazuri hapa mbele. Anachanganya. Wewe leo hii, kesho hiyo. Anasema vitu opposite. Mara anasema aliongea na vijana ambao wanaandamana ambao wanaitwa Gen Z. Mara anasema walitoroka na aliongea nao. Chochote inasemekana ya kusaidia nchi anaweka kinyume. Finance bill ijatupiliwa mbali, ndugu zanguni. Finance bill iko. Na hiyo finance bill inaenda tekelezwa juu, haitakuwa gazeted kwenye gazeti tujue kweli ilitupiliwa mbali. Kwa hivyo kuna changamoto sana Kenya hii ya kutugandamiza sisi. Kwa hiyo miaka 3 imebakia hiyo jamaa. Hatutakubali kuumia hivyo. Basi tunasema tuwezi kubali kukaa na maovu inaendelea. Hatuwezi kubali kukaa na tunafinyiliwa. Hatuwezi kubali kukaa tunagongwa nyundo na serikali. Watu wake wanagongwa na marisasi ovyo ovyo kiolelolela. Ni vita ya polisi. Wajui maandamano ni nini? Hawajui maandamano iko kwa katiba, inafaa ifanywe aje? Hata hawajui jaribu kututekelezea hata moja. Hao wako tu kwa uwizi. Wakiona maandamano anaona uwizi. Wakiona maandamano anaona kuharibu mali. Wakiona maandamano anaona ati sasa madaktari wakiandamana ni mzuri. Haya, upinzani kiandamana ni mbaya. Walicreate kitu mbaya. Hawa wa serikali walicreate kitu mbaya. Na hiyo kitu ndio inafanya inaleta shida katika maandamano. Kwa nini usiruhusu watu watembee? Wakuruhu wameruhusiwa na katiba watembee. Na unaona vijana wetu wanatumia maji. Maji ya kukunywa kwa kutembea kwa kuchoka. Na nini ingine na bendera? Hizi vitu mbili utasumbuliwa nao watu ya nini? Unakuja upige tena mpaka watu zaidi na marisasi. Walikukujia na nini mbaya? Sasa tunaona mwelekeo ya maandamano, nchi imeharibika kwa sababu hata si ya maandamano, imeharibika kwa sababu maskari na serikali imetumia watu kukuja kuharibu. Ndio onekane picha za nje vile watu ni waovu katika maandamano. Nchi inaharibika, imekosa mwelekeo. Si kanisa, si serikali, si wapi. Sisi tumeona kwamba president ameshatuonyesha uongozi imemshinda. Dialogue ambayo anajaribu kuleta na upinzani, tumeona hiyo dialogue haitasaidia chochote. Tumeona dialogue angetustua kama ingekuwa ndio ya kwanza. Lakini tumeona dialogue ya kwanza wakati wa Moi, tuliona hiyo imaging
wakati wa Kibaki tumeona hiyo dialogue ilifanya mauongo mingi zikakuwa ndani, watu wakupata haki zao. Wakati wa Uhuru the same same ati walisalimiana mkono yao wenyewe tu, lakini hatukuona imekuja ikasaidia chochote huku. Wakati wa saa hii ati Ruto anaona hiyo ndio bewe, hey, Ruto mwenyewe alisema hataki atafanya kazi na upinzani. Ruto alisema atafanya kazi na Raila, na alichukia Raila na katukana Raila zaidi. Alionyesha Raila kae huko. Raila anapigwa marisasi kwa gari yake hapa. Hakutakikana, hata alikuwa anatakana kufa aende Bondo. Ma, nini tena anaona? Tena wanaleta Raila atuwaongea tu dialogue. Dialogue hii ya nusu mkate hii anaongeleanga hiyo. Hiyo tutaki. Inchi sasa inataka irekebishwe. Maovu yameshatendeka. Wakenya wanataka kuungana kupoteza ukabila, na tumeona katika hao vijana. Tunasupporta hao vijana zaidi. Hao vijana tunawasupport kwa sababu wamekuja kutusaidia kama kia mbele. Wakati tulipamba masufuria hapa tulipigwa. Hii Kenya watoto walilia, watoto walilia wazazi. Wakati sisi wazazi tulibeba masufuria kwa kichwa, wakasema ni aibu, ni malana. Tunabeba kwa sababu ya njaa na shida ambayo tunapitia. Lakini hatukusikizwa. Wakati hiyo maisha ni mbaya zaidi. Lakini watoto walilia, walilia wazazi. Juu wazazi wao walipigwa risasi wakakufa. Na mpaka sasa watoto wanalia. Lakini imekuja tena ati wazazi wanalilia watoto. Tunaona jenzi wameingia kwa barabara wamepigwa kwa risasi. Sasa hichi inakuwa ni wazazi, watoto walilia wazazi. Sasa sasa hii wazazi, wazazi wanalilia watoto. Aibu kubwa katika nchi. Ati wazazi sasa ndio tunalilia watoto. Watoto walitulilia ile wakati. Nchi imekosa mwelekeo. Na itaendelea, hatukubaliani na hii dialogue. Mimi kwangu upande yangu na hata kwa wengine wanataniunga mkono, hatukubaliani na hii dialogue. Hii dialogue ya kusema tusijini siasa kuja, kuja tukugawie kiti. Sisi tunataka marekebisho ya nchi kuanzia juu mpaka chini. Hatutaki masura zenye tunarekebishiwa pale. Ati mtu alitolewa tena. Mtu utendekazi wake ni mbaya. Ati ni rafiki yako atatoa siri. Ni siri gani iko yenye hao watu wako nayo? Wenye wanasema watatoa siri nje. Atatakuja kwa raia ati tutatoa siri. Alafu wanakustua kidogo, unawarudisha tena kwa kwa ministry. Ati watatoa siri. Ni siri gani hiyo fiche? Nchi imeisha. Sisi sasa tunakaa tukihesabu masiku za kumaliza hii serikali mbaya ya upotovu na ufinyaji. Sina nyingine ya kuongezea. Thank you so much. Haya, wanabunga woye. Oi. Wanabunga woye. Oi. Ah, mimi kwa majina naitwa William Kok. Nikiwa msaliwa wa Western, Kakamega County, sub county ya Kisero. Ni mkaaji hapa Nakuru zaidi ya miaka nerekia 50. Maana hapa Nakuru niliingia 1975 nikiwa kijana, nikiingia hapa Nakuru. Vitu yote vinachonga nikiwa hapa Nakuru. Na serikali ambazo zimepita zote, mimi serikali ya Queen Elizabeth niliona. Wakati Queen Elizabeth anasungua hapa Kenya tuliona. Uongozi wake tukaiona. Wakati Mzee Jomo Kenyatta alichukua usukani 63, nilikuwa Nandi Hills, hapa Nandi Hills, Savani Estate. Tuliona, tukasherekea uhuru wetu wa Kenya 1963. Nikiwa nimekaa kwa ile kambi inaitwa kambi Kikuyu hapa mara inaitwa Kamtumu. Wakati huu nimeona yale ambayo niliona tangu miaka yote ni saa hii imekuwa tofauti zaidi. Uongozi umepita ukienda ingine ukiingia, lakini uongozi ambao umeingia kwa wakati huu umeshtua wa Kenya. Wase kwa vijana, watoto kwa wasichana, wameshangaa. Hatujai kuona uongozi kama huu. Uongozi wa kiumla ambao ulikuwa samani ukiongoza Uganda na Rais Idi Amin Dada. Uongozi wa kifua, ukienua kichwa unapikwa, ukiongea ukweli unashikwa, unachukiwa kila mahali kwa sababu ni uongozi wa kutumia kifua. Wacha niseme hivi, inji yetu ya Kenya ni inji ambayo inapenda amani. Na tuna viongozi ambao wanachukua ushukani kuongoza inji yetu ya Kenya, wanatumia wa Kenya kwa njia baya. Maana sheria ya inji hii Article 37 imba Mkenya kuandamana akiona ubaya ukitendeka kwa serikali ambayo alichagua, kuandamana kuuliza haki yake. Nejusi vijana walitoka kwa barabara wakitaka kuuliza haki yao, jinsi Kenya inaendelea, vile ufisadi unaendelea, vile mauaji inaendelea,
vile mambo inaendea ambayo kusikarieta ambayo nyingi ambayo haipendezi wa Kenya. Watu wanauliwa, kesi kienda kotini, haijulikani mali inaenda. Ndio maana vijana kaamua hapana. Wasee wamecharua sisi sasa vijana tuingie kwa barabara, maana sheria inaruhusu. Inasema kama utaandamana bila silaha upebi chochote, una uhuru kuandamana. Lakini najiuliza, je, kati ya ule anaandamana bila silaha, maana sheria inamruhusu, na ule mwenye anaanza kumpika makofi na mateke, ni nani anachokosa mwingine? Serikali yetu ambayo inatawala imefunja sheria ya Kenya. Maana uhuru ambao tulipewa serikali imefunja. Makati vijana wanaanza kuandamana, tumeona vijana wetu wanauliwa na marisasi. Nimeona mtarisaji wa mazitaka jana amesema kwamba wale watu ambao walipikwa marisasi, hakuna ushahidi unaonja kwamba ni polisi walipika marisasi. Je, hiyo marisasi ilitolewa kwa watu, ilitoka wapi? Serikali imesema kwamba imechagua dume ya kuchunguza wale ambao wanasuponza wale vijana. Nami najiuliza, je, nao wale wa vijana ambao wanasukumwa na marungu na mapanga kuangamiza waandamanaji, nani anawachunguza wakati ukiwa kwamba ni nani anawapatia pesa kuwanunulia panga na marungu kuingilia waandamanaji ambao wanaandamana kwa amani kuanza kuwapika? Bwana Rais, waje nikwambie, ututuletia sisi ambao imekula kondoo, imeua ng'ombe zetu, imekula mbuzi, wende uipake rangi, uipake rangi nyeupe, tena useme kwamba ile fisi ilikuwa hapo nimeondoa nimeleta nyingine. Usitangaje wa Kenya, fisi yenye watu wanajua, hata upatilize rangi kwa kutembea tu peke yako unajua kwamba hii fisi ilikuwa hapo. Hata ifarisha kanzu unajua tu hii fisi yenye ilikuwa hapa ndio hii. Usijaribu kupoteza wa Kenya, ndugu yangu. Wavijana sema kwamba wale maosira ambao wamehusika na ufisadi wote waondoe, waende ulete sura ya Kenya yenye itaokoa uchumi wa Kenya, yenye itaokoa nchi ya Kenya. Na wewe unaleta yule mafisa ambao walikuwa wanatuibia, wanatuua, unatuangamiza, unaipaka rangi tena unawarudisha. Unapeleka hapo Kenya yetu? Unatujali ama atujali? Ukasema kwamba Ndwale alikuwa anatuma maskari kuangamiza vijana, ukapatilisha, ukaleta mwingine mkeni. Sasa hao maskari wenye waliua vijana wetu tangu jana na juzi na jana, ule mtoko mlichakuwa mkeni ndari watuma ama ni nani? Ama ni wewe ulitoa oda waende waue vijana wetu? Angalia jana Kakamega, vijana wawili hapa Emarava, hapa Emarava jio kutoka Kakamega, barabara kutoka Emarava kuelekea Mumias Emarava, waliua vijana wawili na bunduki. Je, hiyo ni haki? Kama unataka amani, hiyo ni haki? Wacha nikwambie, msukuma ambaye vijana wako nao, wacha nikwambie, si mwacha mwanadamu. Mungu ndiye akutaki, Mungu ndiye anakutaki, upende usipende, hata usuie hii ingine itachipuka, ni lazima utaenda. Maana wa Kenya ndio wenye nchi, na nchi ni wa Kenya, na uwezi kuwanyanyasia kwa mali zao. Je, swali ni hili, vijana walikuwa wanaandamana kwenda Jomo Kenyatta International Airport, ukaleta kwa ulinzi ili wasiingie huko, kwa nini unawazuia waende wasiende kwenye uwanja? Swali ni hii, kwa nini hawajaenda Moi International Airport? Ni kwa sababu kazi wewe kuna kitu ambao unafanya kisiri, na hao vijana wamekundua, wanataka hii kitu ikuje wazi. Kunawezekana kwamba wewe kuna makabila ambao unapita vita, ndio maana vijana wanajua kwamba huenda
Jomo Kenyatta National Airport, kuna kitu kinafanyika pale. Sijui kama uliuza, sijui kama ulikotesa, wanataka wasuie ili mwenye kununua mwenye kotesha ajitokeshe. Ndio wamuulize nani alikuuzia hii. Wakenya kwa wanasomesoma na maona mbele. Usiwatanganye, wamejua jinaenda. Usijaribu kuangamiza biashara na kabila fulani. Usijaribu kuangamiza watu fulani. Sisi wa Kenya lazima wakati huu vijana hawana ukabila. Ni ukiwauliza chairman wao sasa sisi atina kiongozi. Mungu aliwaleta wakuje wafufue sura ambayo imeendea katika zikarieti ya Kenya. Kila Mkenya ajue kwamba nikiumia, nikihangaika, mtoto asiposoma, ananiua ni fulani. Tumechoka ndugu yangu. Maskari wako wanaua watu kiolela. Ninajiuliza wale wabunge ambao wamechukua huyu mama ambao umeweka kuwa hata ni general. Sisi yake sifa yake iko wapi? Ako na makesi mangapi ya ufisadi? Kama ni mfisadi na mweko watu ni chendo, Kenya itaenda wapi? Kama ndio anajulikana, nimemrudisha, mambo yake itaenda wapi? Kama wengine wamejulikana, nimewarudisha, mambo yake itaenda wapi? Ndugu yangu, okoa Kenya, usurutishe Kenya ndani ya shimo. Ni kama umechukua sindano umetunga ndani ya kinonda. Wakenya wata nyamaza. Wataenda kupiga kelele kulia mpaka haki ya mwanadamu ipatikane. Na ningeomba hivi. Inji ambayo imejua jinsi Kenya inanyeswa. Kwa nini msitusaidie kuokoa inji ya Kenya? Wakenya tunauliwa, tunanyanyaswa, lakini mnaangalia tu. Sheria yetu ya Kenya imevunjwa. Haichukuliwi manane. Ingekuwa ni vizuri wale watu ambao wanaenda kinyume na sheria, wameua, wamenyakua, wametenganisha, wamechochea, wangepelekwa katika mahakama ya ulimwengu wahukumiwe ndio wajue sheria ya nchi yao. Sasa kama unasema kwamba wale maskari waliua watu ati hakuna ushahidi unaonekana, je, hizo mapunduki zilitoka wapi? Ni wamechukua maskari wa kuua, wanavaa nguo za kiraia. Ili akikuua msana anasema kwamba ni majambazi. Tutakaa Kenya hoja kama hiyo? Kenya kwa uchunguzi inaambatu kwa Scotland. Kwa nini jambo kama hili msiwa mkatuambia waza kwamba mambo haya imetoka mahali fulani? Kwa nini jambo hili mtuambia kwamba udhaifu hapa tuona inatoka mahali fulani? Ombi langu ni hili, ndugu wangu rais. Funga bunge. Watu watakuwa viongozi ambao wanataka. Watu wachukua hata kwamba ni waaminifu. Watu ambao wataamusha biashara katika jeshi ya Kenya. Watu ambao watachari maslahi ya makabila ya Kenya. Kenya ni makabila 42 ambao wanastahili. Unapochukua viongozi ama maminista, angalia sura ya Kenya. Usiende rafiki yako, ndugu yako, dada yako, ango yako. Sasa kama unapeleka sendro, unachukua minista watano. Ndugu yangu, Kenya tu yuko kaunti ngapi? Hao wengine watapata nini? Mpokoma atapata nini? Turkana atapata nini? Bungoma atapata nini? Mombasa atapata nini? Nosisina atapata nini? Ni hata nikwambie kwangu, wewe mwenyewe ndio umeleta hii mambo kukua masito. Hebu fikiria mahali ulipo. Umefanya mazuri. Wakenya na kii nami naambia, vijana wetu msilale usingizi. Hakuna utawala unakuja kwa njia rahisi. Lazima upikane, uuliwe. Wakati Kenya ilipata ilitafuta uhuru, kuna watu walikatwa hata makende zao. Wengine walitoburiwa macho. Wengine wakakata sehemu za siri. Lakini ilikuwa lazima utawala wa Afrika ajitawale. Nani kama Mungu amemtoa mpigania haki ya Kenya? Musiruti nyuma. Maana Kenya tufika mwisho. Tumelia atusikishe. Watoto wote wasome. Biashara ya Kenya vimelala.
vitu vinanyakuliwa, pesa imenyakuliwa. Angalia sasa, na hata zile ambao zimepatikana zikisafirishwa huko nje, hakuna hata mpunga mwenye anajitoa kuuliza kwamba hizi pesa nani alikupea kwenda kupeleka nje. Ni wa Kenya, hatuna pesa, biashara imelala. Ili si tunyamaza, ijeje Kenya inapora pesa na vitu nje, sisi wenyewe tunapaki umaskini. Macho yetu wabunge, wacha nimwambie, macho yetu wabunge sasa ni mtihani. Mtihani ya kwanza mlianguka mkaleta shida hii. Sasa wa pili, nataka tuone wale mlisambaa Ruto amechukua, mtawapitisha ama mtawaangamiza? Mkipitisha, mjue nyinyi pia mko kwa hatari. Hatuna kukubali mtaletea watu ambao wametumaliza, wametuangamisha, wamekamua nchi ya Kenya mpaka inatua damu pia masiwa. Hatutakubali kama raia. Tunataka mtu ambao atarudisha uchumi wetu wa Kenya. Kila Mkenya achizie kamba hapo uhuru katika nchi yake. Kila mtoto akuwa na masomo yenye anajua kwamba nimesaidiwa na Kenya. Na ningeomba pesa ya CDF iwekwe kwa sina moja, isiwe kwa MCA ama kwa mbunga ama gavana, hata CDF ya rais mwenyewe tuwe na sina iwe moja. Nikiongoza umoja, watoto wetu wapate kusoma kutoka primary mpaka university. Rais kama ungetaka kukua nchi, haa vijana ambao wanafunga, vijana wako na madigri, wengine ni madaktari, wengine ni mawakili, wengine ni maengineer, wengine wako na kazi ambayo ndio wasomea katika university. Ungewatafutia nafasi katika bunge, uwape kazi, waamushe ijeti ya Kenya. Lakini wewe unachukua vijana, unajua vile wanahangaika. Wasasi wao walihangaika, wakauza mashamba, kauza mang'ombe ili watoto wao wapate kazi wasaidie. Sasa unaenda kuchukua retire officer tena unarudi kwa kazi. Unachanga nje yako. Hawa vijana watafanya nini? Watakutafuta mpaka kwa nyumba yako. Wakenya oye. Oye. Wakenya oye tena. Oye. Mimi kwa majina naitwa Bernard, ni mzaliwa wa Nyanza lakini ni mkaaji wa hapa Kaptembwa. Kwa siku ya leo ningependa kukumbusha serikali hii yetu ya Kenya, sana sana kupitia kwa kiongozi wetu ambayo ni rais wetu William Samoei Ruto. Ruto, tunajua ya kwamba wakati ulikuwa umechukua uongozi ilikuwa ni haki na tena ingefaa ukue mtetezi wetu wa kwanza wa kutetea sisi maraia wa Kenya. Kwa maana kwa kikatiba imeturuhusu ya kwamba tufanye maandamano. Na hata kwa hiyo wakati kwa kuapishwa kwako ilikuwa inamaanisha ya kwamba wewe ndio ungekuwa wa kwanza kwa kutetea sisi. Hata ungefaa wa kwanza kwa kutupea mapolisi ili wakutuchunge sisi sote wakati tunafanya maandamano. Kwa maana maandamano iko kwa katiba yetu ya Kenya. Na sasa wewe rais unapata faida gani kwa kutoa polisi wako na kuamurisha mapolisi wako na majeshi wako wakuje kutuangamize sisi wakati tunafanya maandamano? Kwanza napiga pole sana kwa wale watu wa huko wa Kisumu, Awasi Road, ile barabara ya Awasi Road kuelekea Kisumu. Kuna watu watatu walishutiwa na bunduki na polisi wako. Na kwa sasa hivi wako kwa hospitali wa Jaramogi Oginga Odinga Hospital. Ruto, tunajua ya kwamba wewe ni raisi, lakini kwa raisi wako, kwa raisi wote ambao wamekuwa hapa Kenya tangu uhuru ianze, wewe ndio unashika namba ya mwisho, kwa sababu unaongoza kwa ufisadi, unaongoza kwa uuaji, na tena unaongoza kwa umwagikaji wa damu. Na hiyo sisi kama raia, sisi kama watu wa Gen Z tunakataa mambo yako na tutakuachia nafasi. Tutakusukuma mpaka dakika ya mwisho. Uwezi kutuongoza sisi wa Kenya na kifua. Hiyo tumekataa. Ruto, hebu acha nikuulize.
kwa hawa viongozi wote, kuanzia Rais Kenyatta tukikuja mpaka Daniel Moi, uongozi wa Kibaki na pia uongozi wa Uhuru Kenyatta, tukikuja kwa uongozi wa Jomo Kenyatta, tunaweza kumkumbusha ya kwamba alifanya tukapata, yani tukapata uhuru. Tukikuja kwa rais wa Daniel Moi, Daniel Moi alikuwa ananyanyasa wale viongozi ambao walikuwa na nia ya kuangamiza Wakenya, lakini Moi alikuwa anatetea Wakenya. Hata mpaka shule alikuwa na uwezo wa kuleta maziwa, watoto wananywesha, ananywesha watoto wanafunzi na maziwa yake. Tukikuja kwa uongozi wa Kibaki, Kibaki alitupea elimu ya bure ambayo inaitwa free primary education, na akatupea vitabu ya bure. Kwa hivyo tunapongeza hao marais wote. Tukikuja kwa rais Kenyatta, Kenyatta alitupea free laptop kwa watoto wetu wa shule, na akatuletea stima mpaka nguvu za umeme mpaka huko kwetu nyumbani mashamba. Kila mahali hata huko mashamba kuna umeme, nguvu za umeme ya stima. Lakini kitu cha ajabu ya kwamba wakati mliungana na Rais Kenyatta Uhuru, ukaanza kutangatanga, unaiba pesa hapa na pale, unaenda unawekeza kwa nchi ya nje, mpaka Rais Kenyatta kakasirika, kabadilika noti ya Kenya, ikawa tumeletewa noti mpya, mpaka ukapata jina mpya la Tangatanga, kwa sababu kazi yako ilikuwa ni kutangatanga, unachukua pesa ya Wakenya unabeba na magunia ukipeleka kwa hizo nchi ya nje unawekeza. Na hapo ndipo hata maraia ambayo walikuchagua wewe walikuwa vipofu, na ndio hata tunakataa, hata Biblia inakukataa wewe. Ukisoma kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 14 inatuambia ya kwamba tuwacheni na hao viongozi vipofu, kwa maana kipofu ikiongoza kipofu, hao wote tutatumbukia mashimoni. Sisi wa Kenya tulikuwa vipofu, na kweli wakati tulikuchagua, na wewe pia uko kipofu, sisi wote tunaingia kwa shimo ambao ni shimo ya madeni, shimo ya umaskini. Hebu acha nikuulize Ruto, wakati wewe unapandisha tax mpaka hii kiatu inaitwa akala, yani hii ambayo imetengenezwa na gurudumu ya gari, umepandisha mpaka hiyo bei yake. Wewe unadhani sisi wa Kenya tukiteseka namna hivyo, hiyo ndio raha yako, hiyo ndio furaha yako? Ruto, sisi hatukutaki na hatukutambui, kwa maana uongozi wako ni mbaya kabisa. Wewe chenye unaweza kufanya, ambao ulisomea, hata hukusomea, kitu ambao unaweza fanya, uende pale, uende nyumbani kwenu Sugoi, uende ukafuge makuku na viranga, vifaranga. Hiyo ndio kazi unaweza fanya kwa Kenya hii. Lakini kazi ya uongozi, hiyo kazi imekushinda kabisa. Ukipewa nafasi ya uongozi, unatumia hiyo uongozi kwa kumwaga damu. Kazi yako ni kutembea hapa na pale, ukielekea nchi ya Amerika unatumia ndege ya karibu milioni 300, wakati sisi wa Kenya ambao tulikuchagua tunatembea na vitambara. Ruto, sisi wa Kenya tuna imani na wewe, na ninataka kujua ya kwamba, hata kabla sijakuuliza, hebu acha nikuulize kwanza, wakati umepandisha tax kwa sanitary pads ya wamama, wakati mama yako anaenda kununua hiyo sanitary pads, anajiuliza yeye mwenyewe, mtoto wangu ambaye nimezaa kwa nimebeba kwa tumbo yangu miezi 9 ananipandisha tax ya sanitary pads,
Wewe unajisikiaje mama yako mzazi akijiuliza swali kama hiyo? Ruto, sisi tumekasirika na wewe. Unastahili kuwa viongozi bora, uige mfano wa mtu kama Kibaki. Kibaki alituongoza na roho moja. Alitupea free primary education mpaka katuongezea exercise books na kalamu mpaka huko kwetu mashamba. Na wewe sasa, wakati Kibaki amesangana kutusomesha, wewe unatumia hao majeshi wako kutuua waandamanaji ambao hawana hatia. Hiyo ndio kazi unajua. Ruto, nikwambie, usidanganywe ya kwamba utumie Raila kama daraja yako ya kuvuka upande ile ingine, kwa sababu najua uko na mipango na ulikuwa na mipangilio na hii mipango tangu ya zamani ya kwamba ukiingia kuongozi unaenda kupandisha tax, unaenda kupandisha kila kitu bei ili ukaweze kutengeneza pesa ya kunang'ania ile urais ya 2027. Na kwa mipangilio yako ilikuwa ya kwamba hivi ikibaki miezi tatu uanze kushukisha bei ya unga, uanze kushukisha bei ya bidhaa zote za muhimu, bei ya sukari, bei ya kila kitu, ili ukaweze kudanganya Wakenya ya kwamba umeng'ang'ana na ukashukisha bei ya vitu. Sasa hapo ndio ulikuwa na mipangilio ya kwamba ya kuomba nayo urais tena, ili wakikupea hiyo kura tena uende kunyanyasa Kenya tena. Na sisi wa Kenya tumechanuka. Uwezi kutuongoza sisi namna hivyo. Tuko na akili. Ni vile tu kazi ndio tumekosa. Unawezaje kuchukua wale watu ambao hawajasoma unaweka kwa uongozi wako, unapea kazi ya uminista, na watu ambao wamesoma wako kwa university, wako na degree, wako na PhD, au wako hapa hawana kazi. Wewe unachukua wale ambao wana elimu hata kidogo unaweka kwa kabineti yako na unatarajia hii Kenya iende salama? Ruto, Kenya haifai kuongozwa namna hivyo. Kenya sio nchi yako. Sisi wa Kenya ndio tuko na maamuzi ya kusema. Ruto, hebu acha nikuulize, wewe ni nini unataka sisi, wakati umeondoka kwa uongozi unataka sisi tukumbuke nayo? Kwa sababu hawa marais wote wenye wametoka kwa uongozi wako na vitu wenye wamefanya ambao sisi wa Kenya tunaweza kuwakumbuka nao. Ama wewe unataka ukitoka kuongozi wa Kenya waanze kukumbuka wewe ya kwamba ulikuwa mtu wa tangatanga, ulikuwa unachukua pesa hapa ya Wakenya na magunia ukienda kuweka kwa mabenki ya nchi ya nje? Hiyo ndio kitu nataka kufanya sisi wa Kenya tuanze kukumbuka nayo. Wakati Kibaki ametengeneza jina yake, yeye tunaweza kumkumbuka yeye ya kwamba ametuletea free primary education na ametuongoza bila kumwaga damu. Uhuru Kenyatta ametuongoza vizuri. Ruto, hii akili yako tunajua ya kwamba huwezi kutuchezea sisi wa Kenya. Sisi tuko na akili timamu. Na tutakuambia upende usipende, hatutakuachia nafasi hata kidogo. Na kwa hayo machache nakwambia ukae kwa hiyo kitu ukifikiria ya kwamba sisi tuko tayari kukuongoa hapo. Hata tunakataa tena kwa Biblia. Biblia tena inakuturuhusu kutokataa. Hebu soma Tito 3 mstari wa 10. Inasema ya kwamba, nani yako na Biblia hapa?
Biblia inaturuhusu na kwamba tunaweza kukataa. Wewe umekuwa mzushi. Unaambiwa hivi, unakataa. Unaambiwa hivi, Kenya inaongozwa hivi, unakataa. Wewe unafanya mambo yako. Hebu wakati namaliza utaenda kusoma hiyo Tito 3:10. Usee uone vile Biblia inakukataza. Asanteni. Mkaaji wa Nakuru. Kwa mtandao ya Facebook naitwa Maana Orations. Mimi naangaa kuhusu nchi yangu na sio nchi yangu peke yake, bali kimataifa raia na shughulia raia. Wale wanatuhumiwa na uongozi mbaya na mateso. Kwa leo mimi naenda kuongea kuhusu nchi yangu. Economy ya nchi imekuwa mbaya. Kenya nao sinks more deeper economic crisis. Why? Rais President William Ruto ametumia $107 billion. Ambapo ni pesa mingi sana ijaitumia tangu tupate uhuru. Tuko na mkopo $8 billion. Saa hii Mudavadi anapotosa wananchi, uambia anaendea tena $141 billion. Sasa hii itakuwa $221 billion. Ongeza na 13 trillion ile tuko naye pesa ya China. Ongeza na nchi zingine tuko na mkopo. Je, economy ya Kenya itanawiri kweli? Baada ya miaka 5 we could be forced these people out of the country. Tutalazimika kufukuza hii watu na mali yao tutarejesha kwa serikali. Hiyo pesa baada ya miaka 5 nchi itakuwa na kitu. Watu watakuwa na mahangaiko kubwa. Hata mjukuu atakuwa analipa gharama hiyo. Gharama kama saa hii peke yake wanatumia $21 billion. Haya, 13 trillion ile walitumia Uhuru na Ruto bado iko standby, ijalipwa. Hiyo jamaa ametoa $107 billion. Che, na hii miaka da kama ataendelea hii miaka hii data imebaki. Nje itakuwa na kitu kweli? Hiyo ni kumaanisha wakimaliza uongozi watatoroka Kenya. Na mali yao tutarejesha kwa serikali. Ndio naona Mungu amezuka Kenya na kuleta hawa peaceful youth revolutionary movement jinsi kuokoa hiji kutoka mikononi mwa wafisadi. Hawa watu wamepata hiji sana. Hiji itakuwa na kitu. Na naomba IMF, Benki ya Dunia, msitanganywe na Mr. Mudavadi kukopa pesa Kenya. Kenya iko na deni kubwa sana ambapo hatutaweza kulipa. Kwa hii serikali ya ufisadi miaka hii 3 yenye imebaki, wataondoka humu nchini na kutoroka. Watawajia Mkenya msiba mkubwa sababu hii pesa ni mingi sana. Saa hii serikali ya William Samoei Ruto haina kitu inauza nje ya nje. Kwa mfano, nchi kama Zambia ni nchi maskini, lakini uchumi yake na nawiri. Wamefuga nyuki, wanauza kwenda China. Wanatengeneza vitu kidogo kidogo, wanauzia China. Na China wanapata billions kutoka nchi ya China. Na Zambia bado inaendelea. Hakuna ushuru inatumika, hakuna kukopa na kopa. Na Kenya ilikuwa rich, lakini saa hii nchi inaendelea kutitimia. Kwa hivyo, Wakenya mkuwe makini. Na hao vijana wetu tunawapa pongezi. Mnaweza kuokoa hii nchi. Hii nchi watu wanang'ang'ana kuipa kura ndio waende kuibia Wakenya. Tumegundua. Na sasa nawasihi vijana, raundi hiyo nyingine mkuwe macho. Mwenye anaiba kura tukue kama Singapore. Tunamuandaa mpaka Ikulu, tunatoa yeye huko ndani, tunataandika na nyauyo bila Singapore walifanya. Ndio watu waanze kumaliza ufisadi humu nchini. Sababu mtu anang'ang'ana kuiba kura aende kuibia Wakenya pesa. Hiyo ndio ndia yao. Na kuviza pesa nje ya nje. Na kufanya Mkenya abara mzigo mkubwa. Baada ya hayo watu kumaliza kiongozi ili kipindi yao, utawaona humu nchini. Watakuwa wamehama. Watakuwa wametoroka nje ya nje. Hawatakuwa humu nchini. Hawatakuwa humu nchini. Watakuwa wamehama Kenya sababu hii deni ni kubwa. Sasa hii wanaiba, wanajenga manyumba kubwa kubwa, magoroba, supermarket. Mabiashara kubwa kubwa, magari kubwa kubwa. Ili wakiona utawala wao karibu kuisha, wanatoka huko nje, wanatoka humu nchini, wanatoka nje ya nje. Na hatutakubali. Tutaendelea kuwa na hao vijana, tutawasukuma. Baada ya utawala ile basi itatumika. Mwenye ataingia kwa kiti, tuna make sure wale wameondoka kiti, wanajaza hiyo pesa.
kwanza William Samoei Ruto hesabu yake anza kupigwa. Sasa hivi ametuma kwa 107 billion dollars. Na mambo bado ile ni ya, mambo ya transport peke yake. Na ile ameiva. Sasa hivi kupiga rafu yako almost 900 billion dollars, 900 billion ya nyame picha. Na hiyo pesa baada ya kutoka uongozi tutamrasimu kurudisha pesa kwa umu nchini. Kama hakuna tutafanya maandamano kubwa ambayo itaisudia tangu independence. Our beautiful revolutionary movement TZ ambayo rama yao ni bendera, mkuwe na nguvu na waongezea nguvu, na tuko tayari kuwatetea. Na hii maandamano ya nyenasa, mimi nisangaa jana wana watu wa bigi barabara, my friend UDC, mnalipwa shilingi 500 mnarudi barabara, hiyo pesa ya busa inawasaidia nini kuliko mngangania hiji? Amwani hiji bali inaelekea mahali mbaya. Kenya iko hali mbaya saa hii ya kiuchumi, baada ya watu kutoka katika kwa maisha. Na mimi nakuambia mwana Mtavadi, ulisema ulisoma economy. Economy sio ulisoma ya mama yako. Waje nikuambia economy unasema ati watu wanapotosa haya maefu. Hiyo ni bumbafu. Mkipewa namna hii Kenya iko tena namna gani? Saa hii tuko na mzigo mkubwa. Na hapa Kenya tuko na kirasi tatu ya watu. Kuna kirasi ya watu maskini. Na watu maskini wakienda kufanya kibarua nasema wages. Ama mtu akiandika kibarua ya mtu nasema paycheck. Hii paycheck wanakata, serikali inakata tax. Na hiyo mtu akatwa tax na hako na expenses mingi. Hana na hatuko na expenses mingi. Huyu mtu atakaa namna gani? Sababu huyu mtu hana randi, hana hasad, ni mtu ana haso. Ndio tunaita hasoras. Sababu wengine wanazaza kusema ni maaso. Ila hali matajiri wanatembea na mandega. Hata so gani? Mtu wakana marandi. Mtu wakana masamba. Hata naitu warabu masamba. Wengine wana samba. Sasa hii ni kusama nini? Atulajita asala. Asala gani ya nani? Labda asala ya kuka yako. Si asala ya Wakenya hiyo. Kwa hii kirasi ya watu maskini, government inachukua tax. Akisa panye kibaruwa kama ni mchango, mwanyambea contract atakuwa analipa. Kwa hivyo atakuwa anamlipa pesa kidogo, sababu atakuwa amelipa hiyo tax. Alafu kutoka hapo wananunua chakula, waka na majukumu ya rent, waka na majukumu ya nguo, waka na majukumu ya school fees, waka na majukumu ya heriti, waka na majukumu ya transportation. Tukiangalia expenses na wana samba, wao wanazunguka zunguka tu, hata wengine hawana mahali ya kulala. Hii sasa kiasi of people bado maskini nchi yetu wametapakaa kila mahali. Ukitembea utakuta watu wanatoka kwa masimo mahali walikuwa wamelala. Wengine hata wanaenda kuomba 10 wapate ranji. Na sasa huyu mtawala mwenye anatawala anaona kama watu wanakaa sawa. Hatukai sawa, my friend. Umasikini imesiti. Tuko na kirasi nyingine inaitwa middle class. Na hii kirasi ni kirasi ya vijana. Hii kirasi ya vijana pia iko na expenses kubwa. Ndio naona sasa hivi wanang'angana, wanasema njia yao kutoka kuporomoka. Sasa kama anafanya kazi ya serikali, tunasema anatoa anadaiwa tax, nasema government tax. Kutoka hapo kuna mortgage. Yeye anataka kae mzuri, apate kanyumba yake achenge. Maana huyu kijana hako na majukumu kubwa. Tuko na mambo ya mafuta. Kama hako na gari yake, karakuwa anakunywa mafuta. Na hiyo sasa ni fixed asset. Sababu gari yake itakuwa inakunywa mafuta. Tu hata sio fixed liabilities. Sasa atakuwa aliyetakuwa inakunywa mafuta. Yeye mtoto wake anataka aende shule kubwa, anataka achenge, anataka anunue shamba. Sasa utataka huyu kijana akae namna gani? Haka una school fees pia. Haka una consumer loan. Haka una credit card ambayo gari yake kila mwezi itakuwa analipia. Sasa ukimwongezea tax, akienda kununua kitu duka, tax bado imeongezeka. Umekata huko, waduka bado anakatwa. Tena unataka kumwongezea nyingine ya nyumba. Tena unataka kumwongezea nyingine. Sasa nje itakaa namna gani? Tuko na kirasi, sasa hiyo kirasi wako na jukumu kubwa. Nasema mara ya pili, yani wako na njia ya kupata vitu lakini pesa yao ni kidogo. Tuko na wanakuwa pia wanataka kununua masamba, nasema income producing assets, wanataka kununua samba. Tuko na kirasi nyingine ya watu matajiri. Hao watu matajiri iko tofauti kubwa. Hao wako na mshahara mkubwa, nasema income, wako na dividends, wanaweka pesa yao fulani, wanakuwa wanapata pesa yao. Wako na interest. Akikopa pesa, akikopesha mtu pesa, yeye analipwa interest sababu wako na pesa. Wako na manyumba ile ya kukondisha. Wako na mambo kama bid bonds, wana wao wamewekeza kwa serikali pesa. Hao yani wanaona kama injini yao. Na ndio naona William Samoei Ruto, yeye ajali na mtu maskini,
anamwambia nikupa shilingi 50 aende barabara pika mwenzako. Hiyo ndio kazi yake. Hatuwezi kuwa na taifa kiongozwa na magaiti. Hiyo hatutakubali. Sasa unaona hao watu matajiri au assets yani wako na mali. Tunasema intellectual wa property. Yaani ya mali wamenunua, wameiba, wamechenga, wako na kila kitu. Arabu wako na maisha kubwa kubwa. Arabu liability yao yani kipesa chako kutumia pesa ni kidogo kuliko familia zingine zote. Na ndio unaona hao matajiri wanalipa hata watu wa pikipiki ile mali wameiba, hawataki sasa watu wengine wa na mali kama hao. Sasa kwa hivyo bwana Mtabadi, nimekuelezea ujue kiasi ya wananchi wako kiasi mara ngapi. Na sasa hii wananchi wanataka namna gani? Sasa ukiongeza hii mzigo ya tax, tayari mtu anafanya kibarua ya mtu, tayari anaongeza hiyo mtu pesa yake ya benefit ya retirement. Huyo sasa mtu anajipa kufinyika. Hana kazi nyingine anafanya. Sasa hii kwa mambo ya economy, Kenya nao singi moyo ndukanaombe crisis. Yaani Mkenya anafika tu mahali hata kuweka chakula kwa mesa itakuwa kazi ngumu sana. Hata kufaa itakuwa ngumu. Sababu watu wengi watakuwa wanatapakaa, wana masamba, hawana nini, hawajasoma. Sasa kazi yao itakuwa tu wanataka watu wa barabara na kuchinja. Sasa hii gaiti. Bwana William Samoei Ruto tunakutaja kama gaiti. Sababu ile vitu ulifanya jana ni vitu ya ugaiti. Sasa kuliko usuluhishe mambo ya hivi. Bila mambo imekuwa mbaya kwa vijana, wako wanaanza kupiga kukomba watu wa pikipiki naita gundis. Na sasa waje nikwambia vijana mnakombolea mnaenda barabara, hiyo ni upuzi. Na tena nji yako uzuri arudi chini, hata ukichukua bado shilingi 200 unapata chakula ya kukula, upate kulipa nyumba ya mwenyewe, upate nguo, sababu una lingine. Lakini wale wako kwenda barabara utaangalia shilingi 50 utakula siku ngapi? Unakula siku ngapi na wewe utakula na Isa? Sasa wanakuja mzamaa Ruto, mimi nakupea tena hadithi. Juzi niliona ulitaka kaandeke kengine hapo, kakaambia wake kwa gari kwa mfuko, kinaangalia vile hali iko. Ukiona hali ni mbaya nielezee. Sasa unatembea na hiyo kaandeke, kumbe ulisahau kuvuka sip. Hiyo kaandeke kakataroka, kaandeke kutaroka, kaandeke kutaroka. Sikia sana sauti ya nini kaitoka. Ukiona swali kipito kaisharibu kurusa mawe, kumbe hii ndege hukufuka nini au kufunga sip. Hii kandega kataroka. Hawa sema hii kandega yangu iko wapi? Iko ndege yangu iko wapi? Sasa hii kandega kataroka wako Kenya. Kako Dubai. Sasa ile kitu sasa umerudi, umerudi kwa watoto yake. Sasa simkuja mnisaidie kama mama yenu alikuwa ananisaidia, alikuwa anamweka ni chunga chungia tu akataroka. Lakini sasa Wakenya wamekuwa werevu. Hii mambo ya tayari advice ina kutoka miaka na miaka tukiongea. Tulisema mchague timu na asimie wachague timu. Mchague timu ya Natico. Baada ya kikao kuisha, ilikuwa natumia 50,000 kila siku. Wana karoli na kijungu, nikimaki ni Kimani Chungwa. Kimani Chungwa, mimi nakuangalia, sijui kama ulisoma, ama ulifika sana iwani, ama ulifika nasari, ama hukuenda shule ya mtu. Sababu ile vitu walifanya, sio vitu mzuri. Unaulizia watu wa Kenya wanasaba, tunataka kujua mambo ya saba. Sababu kura ni sisi tulipiga. Saba ni ya nchi yetu. Unarudi kusema hakuna mambo ya kufungiwa wa saba. Kwani saba hii ni ya soso yako? Ana vijana wa jinsi sijui walivungu hawakumbuka hii mtu mzuri. Hii mtu alizaidi apigwa kabisa. Hii ni ujinga na upumbavu. Pumbavu kabisa. Katiba ni ya wananchi wa Kenya. Saba ni ya wananchi wa Kenya. Saba ifunguliwe tujue ukweli na namna gani. Mkifanya hii upumbavu raundi nyingine. Hawa youthful peaceful demonstrators tutapatana na nyinyi. Sasa mtu akiba kura kuna vita ya kikabila. Hiyo sasa waje ni wasiwe. Hiyo vita ya kikabila imeisha. Ukiba tu kura Wakenya wote wanapatana wewe. Mimi niko na tayari. Niko tayari sana. Hata nakuambia mwanyataana kuiba kura. Niko tayari sana. Saa 12 nitakuwa State House. Na nitakuja na kifagio State House. Na kiboko nyaunyo. Nitakuwa tonjo. Hata majeshi ndio wanawaambia mimi mnivisha hapa kwa rumu, nijue mtu anakaa rumu gani. Hiyo rumu anakaa nataka kujua ni rumu gani. Rabu raia wakikuja anawaambia tuvunje huyu mlango. Ndio tumalize ubishadi ya kuiba kura hapa Kenya. Mtu anaiba kura anaenda kunyanyasa. Mtu anaiba kura anaenda kujinja watu. Hiyo ndio kazi mnataka mnafanya uongozi gani hiyo? Uongozi ya kimabavu kutoka leo ikome, hatutaki. Unaambiwa hii, wao naeleza hii. Unaambiwa hii, naeleza hii. Unaanza kukasirika. Kwani mama yako anakasirikia? Si Wakenya ni walikuchagua, ni Wakenya walisema hapo anaenda mbaya. Bako sikize maoni ya Wakenya my friend. Huwezi kuongoza na kifua. Kenya sio ya mama yako. Kenya ni wananchi wa Kenya. Na ujua tuko na makabila 43.
kila kabila iko na jukumu kupata representative mwenye anawakiliza eneo hilo. Sio mnataka kujichagulia ati mlima Kenya peke yake uchague watu sita. Watu wengine wataenda wapi? Ila watu wameiba miaka na mikaka na mikaka ndio nataka kuuliza tena serikali. Wameiba pesa kiasi gani? Mimi nakashirika sana nikisikia Tuale alikuwa anauliza wa serikali. Tuale alisema ameenda kukopa pesa Israeli. Ameongeza mkanya mzigo. Tili hapo ana mzigo bilioni. Hadi amenunua madaka 16. Amenunua makombora ya masaba marefu, amenunua mabunduki, amenunua ma uniform. Sasa hiyo hakuna. Na tumekashirika sana. Bwana hiyo Tuale ni unarudisha. Mwingine kibujiri jili, mwanya alikuwa anataka kuiba kura ile chicken gate. Ambao anasema anarudishwa. Ameiba mafuta ya mama. Ameiba pesa ya Kenya Power. Huyo mtu huyo anarudishwa. Rudisha nani? Yeye hatuwezi kubali. Kimbuki. Mwanya alikuwa ameiba hata akatolewa hiyo pesa akarejea kwa serikali. Leo unataka kusema tena arejee. Haya watu wameuawa. Amenunua ma uniform, amenunua silaha, arachaguliwa. Hadi hajachunguzwa. Leo sema arudi kwa serikali. Rudisha kwa serikali ya nani? Mimi nakwambia leo ukirudisha hiyo watu kwa serikali, maandamano yale yatakuwa kubwa zaidi. Yatakuwa kubwa zaidi bila kulika hapo siku ya nyuma. Na hao vijana wale walihuru barabara na mabigi, mwanzo mbumbafu. Mwanzo mbumbafu kabisa. Hii mnaona hichi naenda mzuri alafu mtu kuna na shida sana ya economy. Mnaenda kutetea mvisadi. Na tuko na shida ya economy nje imesingi. Hatuwezi kulipia maisha, ya gharama ya maisha. Muache hiyo maneno kabisa. Muache kabisa msahau, mvunike kaburi na sawa kabisa. Vijana wetu watetea hichi. Kutoka leo na hadi kuendelea. Kwa leo mimi sina mingi yangu ni hiyo. Mon kutoka Gucha, msaliwa wa Mwachoge Chache constituency Misesi, mahali yajulikana watu wasuri. Yangu nataka kuelekeza kwa serikali na Wakenya wote bila tunastahili tuhisi. Kwanza nikianza na serikali, ukiwa umechaguliwa na wananchi, sio kabila yako imekuchagua. Hata ikiwa wewe ni mbunge, hata ikiwa wewe ni MCA, ukiwa umechaguliwa kama MCA ama mbunge ama governor, senator, women rep, president, chua ya kwamba si kabila yako imekuchagua. Kwanza kabisa mimi nitaweza sema ni aibu kubwa. Unakuta wewe umechaguliwa, umerudi kwa kabila yako, umepea kabila yako kasi yote ya Wakenya. Hiyo ni kujenga Kenya ama ni kuipomoa? Wananchi wa Kenya, hiyo ni kujenga Kenya ama ni kuipomoa? Kuipomoa. Tuitafikiria. Ni mimi nimechaguliwa kama rais na nimepeleka kabila yangu katika nafasi za serikali zote. Hiyo ni kuwasaidia ama ni kuwafukuza? Kwa hivyo tuanze kujua ya kwamba kama nchi yetu ikiharibika, yaharibikia kwa mikono ya viongozi. Sasa ukichagua mbunge, tukichagua mbunge, unakuta mbunge ameenda kwa watu wake wa ukoo wake. Hiyo ni kufanyia Wakenya kazi ama ni kuharibu Kenya? Sasa hii vitu ya kusema ya kwamba vijana ndio wanaharibu nchi, vijana hao ndio wanatengeneza nchi, sababu wameona makosa mingi. Hata si kusukumwa, vijana wanafanya Kenya, wameona nchi yao inaelekea, wanataka kuokoa hii nchi yao. Hii nchi ni nchi ambayo inaonekana inakera kwa viongozi. Viongozi wanafanya hii nchi wa Kenya kuikera, kuona kama si nchi yao ambayo Mungu aliwapea. Sababu hawa viongozi ukiangalia vizuri kila mahali unasangaa. Nilijaribu kuangalia wakati mtu wangu aliwekwa katika wizara ya elimu, nikaangalia chini nikaona
kabila moja tena inaingia paka karibu chini. Sasa nkasangaa huyu mtu ni kuwekelewa, aliwekelewa ni kasi atafanya. Mbona sisi tukiwa 42 tribes ama 45, mbona watu wengine hawaingii hapo? Ni kusoma elimu haijawafikia? Hiyo ngaanza kuchiuliza hivyo. Kwa hivyo mwenzangu, kama umechaguliwa na wananchi, kwanza kabisa heshimu wananchi, heshimu katiba. Na wananchi wakikuja kwako kukuuliza chambo, kumbuka ya kwamba hii wanakuuliza hao ndio walikuchagua, sio wewe uliwachagua. Ni aibu kubwa. Inachagua mbunge, inafikiri anaenda bunge, anaenda kuishi state house, anaenda kuishi mfuko wa rais. Huyu rais ndiye alimchagua ama ni mimi nilimchagua? Ukioa bibi umulete katika boma yako, na umukute huyu bibi amekutoka katika boma ameenda kwa bwana mwingine, wewe utasikia hapo vizuri? Ni kama huyu mbunge. Mbunge, wacha nikuambie, wewe hakuna siku, na nimeshangaa sana nchi yetu, mbona tuko kweli na katiba ambayo inatusaidia? Hawa wabunge mbona tena wanaingia katika parliament, wanaendelea kufanya the same mistake? Kwa sababu chusi chana niliona wakikula mtomo sana, lakini ni kama wanataka kurutia makosa. Mimi nitaungana na mtu ambaye anaitwa Yunet Mohamed, huyu wa super. Ule mbunge niliona ni mbunge mzuri sana, na anataka kuwakumbusha wabunge wengine tusirutie makosa. Wakenya tunakasirika vibaya sana wakati ambaye tunaona nyinyi katika tuwawache, tangu tuchague nyinyi hakuna kitu kizuri mmetufanyia bunge ya 13 mpaka tumetokwa na hiyo bunge. Sasa tunafikiria mambo ya bunge 14, labda hiyo ndiyo itatusaidia. Nyinyi ni kama Sodoma na Gomora, nyinyi ni kama wakati wa Nuhu, nyinyi ni kama watu ambaye hata mkifungua bunge na tena mkiendeshwa na mwenye sijui ni mhubiri ama sijui ni spika, unajua huyu mtu simutaki. Mimi simutaki kabisa mtu ambaye anaitwa Wetangula, simutaki kabisa huyu mtu. Kwanza kabisa ni mwenye siasa, mwenye siasa hawezi fanya kazi ya spika. Huyu atafanyia chama kasi. Kwanza ako na chama yake ambayo inaitwa Vote Kenya, mahali chama yake iko ndiye atakuwa anafanya. Kwa hivyo kama bunge imeharibika, mwenye ameharibu anaitwa spika Wetangula. Huyu ndiye ameharibu nchi, ameharibu bunge. Na nyinyi wabunge ambaye mlichaguliwa kutoka eneo fulani, na muongei just ya muongei hata bunge, sasa mulienda kufanya nini? Utaniakilisha nini kama wewe uongei bunge? Utaniakilisha nini? Wacha nikuambie, Mkenya saa hii nimerefuka, nimeangalia juu ya mti, nimekuangalia. Kama uchaguai ongea bunge, kura hii wakati hii na ikuwe ya mwisho, kipindi hii kikuwe chako cha mwisho. Na nilisangaa sana. Kuna wabunge wengi, mimi mwingine, kuna mwingine mbunge mwingine niliona mahali constituency mahali, nataka kuchekesha wa Kenya. Huyu mbunge ukienda kwake ataweza fukuza wewe, anapenda watu wa kwake. Lakini ukikufa, huyu mbunge anakununulia gari, anakomboa gari, anatengeneza sanduki mzuri, na anakupeleka mpaka masamba kwako. Nje huyu mbunge ni rafiki yangu wakati nimekufa,
lakini wakati niko na mtoto nataka anisaidie, huyu mbunge hataki kuniona. Nje huyu ni mbunge kweli? Hapana. Nauliza wa Kenya, ukichagua mbunge kama huyu, huyu ni mbunge kweli? Kwa sababu huyu mbunge huwa anapeana chai na vitu vingine. Wale watu wanapenda tumbo, wanasema huyu ndio mbunge wetu wa maendeleo. Anawaga city yetu vizuri. Tunapata mapasari. Lakini ukweli ukimkuja kwake, ukimwangalia katika constituency yake, ndio watu wameathirika wengi zaidi. Na ndio watu wako ndio insecurity iko mingi zaidi. Lakini huu mtu akiwa akikufa hapo, yeye utoa pesa, yeye utoa gari, usababisha huyu mtu aende kusikwa. Nauliza huyu mbunge, mbona itisi kula kwa wao wafu? Kwa sababu wao ndio anataka kuwafanyia kasi, ndio hiyo kasi anachua kufanyia. Nilienda huyu mbunge, niliogopa sana yeye. Nikasema kama wewe mmoja wao ambao uko katika kwa hiyo constituency, tafakari sana. Mtu ana eli mtu akupenda wakati ukiwa hai kuliko wakati umenakufa. Wewe uwezi amuka kutoka kwa wafu ukuje ukampigia kula. Yeye akitaka kula anataka wale watu wako na uhai. Lakini akitaka kufanya kazi anafanyia wale watu yule mtu amekufa, anamsababisha anakomboa gari, anatoa pesa na anampeleka nyumbani. Kwa hivyo huyu mtu ingekuwa kiti ya wale wafu kiko parliament, mimi ningepongeza na wale wafu wote wapongeze ati huyu ndiye mbunge wao. Lakini kama hakuna, mimi sioni kama huyu mbunge anafanyia Wakenya kazi. Kuna waunge wengine pia, mwenye ambaye achui hata chochote anafanya katika constituency yake. Sasa mtu kama huyu, na hata aongee bunge, wewe mara mingi nikukuta anapata wale watu wa Kenya wanaopenda pesa, akiwapea pesa wanaendelea kumuimba katika vichichi. Hiyo pia inaleta hii Kenya kuangamia. Vijana wetu wamekaa bila kazi, na vijana ni watu wamesoma sana, na vijana ingekuwa ni watu wa niongozi wa kuwasaidia, ungeanza kutoka mashinani. Hata pesa ambaye sinastahili kukuja katika county level, sinataka kukuja pesa mingi sisaidia vijana, sababu hao vijana wamesoma, wengine wameharibu pesa za wasasi. Wasasi wamekaa vukala, wengine wako na magonjwa mbalimbali kwa sababu wameusa kila kitu. Na ukute huu kichana amesoma, na akija kwa barabara unakuta huu kichana ameuliwa. Mimi sioni vizuri kuona mtu kama ni mtu wa university, mtu wako na degree, huyu mtu akiuliwa. Ni heri mimi niuliwe kwa sababu mimi nimekuwa mzee. Kwanza nikienda kwa rais, nikuulize rais, bwana rais, wewe ni mfugaji wa kuku. Wewe ukiwa unataka kuchinja kuku, wewe wachinja ile kifaranga ama unachinja ile kuku ambayo imemaliza kutaga mayai? Ile kuku imemaliza kutaga mayai ni mzuri sana kwa kuliwa. Kwa kuliwa. Lakini hiki kifaranga kinahachwa, labda kitaweza fanya na chao usasi yake. Kwa hivyo tuheshimu hawa vijana. Hawa vijana tuwaongeleze vizuri na tujue ya kwamba wanalia kwa haki yao. Nikimalizia, sifurahii na hawa ministers ambao wamechaguliwa. Wamechaguliwa tena kurutishwa katika nyasi basao. Hiyo inamaanisha ya kwamba kuna uvisati ambao unafunikwa. Mtu mwingine asikuche hapo, akuje kufunua. Kumbuka nikitoa mfano wa kaunti ya Kisii,
gavana wetu ambaye anaitwa Simba Arati. Ongwae, former governor, alikuwa anasuia yeye kabisa asiingie katika hiyo ofisi, sababu alikuwa anachua Kenya amefanya. Lakini wakati wananchi tulisema ya kwamba lazima mtu wetu ni Simba, Simba akaingia akapata ghost workers 800 walikuwa wanakula pesa za serikali bure za county bure, kutoka kwa former governor Ongwae. Kwa na ni vile vile hawa CS wanaorutishwa. Ukirutisha mtu katika ofisi hiyo, automatic wa Kenya wote wanaona ya kwamba kuna kitu fiche hapo. Weka mtu mwingine atekiwa wiki moja, afunue siri iliyokuwa hapo katika hiyo ministry, uweze kutibu ufisadi. Lakini kama unapalilia ufisadi na kuwekelea ufisadi mbolea, wewe rutisha wale wote na wapee the same ministry. Lakini ukawa ukichua ya kwamba wale Kenya si ati unaisaidia, unaipomoa. Ndugu yangu, si vizuri kupomoa nchi ya watu wengi. Avatari kuchisuru kuliko kupomoa nchi ya watu ambayo imetoka mbali. Vile uliamua kuwatoa, kwa maoni yangu ningesema ya kwamba toeni hao watu wote, leta watu wapya. Hao watu wapya watachua siri iliyokuwa hao waliokuwa wanafanya, kwa sababu Wakenya wengi wanalia juu ya uchumi, ufisadi. Ministry mingi hazikuwa zinafanya kazi, lakini pesa, ministry siko na pesa, which means hao watu walikuwa wa ufisadi. Kwa hivyo tupatilise. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West, mwanachama wa bunge la Manyata. Jambo la kwanza naenda kuongea juu ya rais wa Uganda ambaye ni Yoweri Kaguta Museveni. Yoweri Kaguta Museveni, wewe ni dikteta, ni kama amini yule mwenye alikuwa uongozi nchi ya Uganda. Yoweri Museveni, umetuma maumbwa zako wanakuja kudhulumu wa Kenya, wanakuja kuua wa Kenya ovyo ovyo. Hao watu wako hata hawajui Kiswahili, wanakuja tu kama mabubu, hawaongei, wanakuja hapa Kenya kuua wa Kenya. Yoweri Museveni, hiyo tabia unajibiwa kifua ati utamaliza. Nilisikia juzi watu wako wanataka kuandamana ati unataka kuwamaliza. Sasa wewe unataka kukaa kwa hiyo kiti miaka ngapi? Hata sina haja utakae mpaka ukufe kama Robert Mugabe. Lakini ile kitu mimi nataka kukuuliza, kwa nini unadhulumu wa Kenya? Unatuma hao maguri wako kutoka Uganda wakuje kuua wa Kenya. Hiyo ni jambo mbaya sana. Mimi naomba Mwenyezi Mungu, wakikuja, wakati wanakuja kuua wa Kenya, waangamie. Hata wapata ajali wakufe wote. Kwa sababu sio vizuri kuua watoto ambao wako innocent. Wa Kenya ni watu ambao wanapigania demokrasia, sio watu ambaye wanafanya maandamano ya ubuzi. Hiyo maandamano wanafanya ni mambo ya demokrasia, ni mambo wanapigania haki yao. Yoweri Museveni, miaka yako mimi naona wewe umezeeka. Sasa ukikaa kwa uongozi miaka mingi, imaanishi ya kwamba ati wewe utakuwa na historia mzuri. Hiyo historia yako itakuwa mbovu. Hiyo message mimi nataka kufikia Yoweri Museveni, hiyo historia yako itaisha kabisa, na utajulikana kama yule mwenye alitoka Idi Amini, kwa sababu wewe hakuna tofauti na Idi Amini, yule mwenye alitoka, kwa sababu wewe ni mtu amezoea kunyang'anya watu, kuchukua kimabavu. Kijana wako ndio mkuu wa majeshi, bibi yako ndio minister fulani, watoto wako wako ni maminista. Sasa hiyo ni uongozi gani unafanya? Hiyo si ni ubuzi, hiyo sio uongozi. Hiyo ndio nataka kuambukiza Kenya, hiyo tabia ya uchingo kunayo. Yoweri Museveni, nimekasirika sana. Yoweri Museveni, nikikupata mzee nitakutoa hata meno.
Hiyo ni kitu mbaya sana ulifanya, unatuma magulisi wako wanakuja kuua wa Kenya. Chambo la pili, naenda kuongea juu ya Mbadi. Mbadi minority leader, minority leader Mbadi. Mbadi, sasa wewe, tulikuwa tunafikiria nyinyi mko upande wetu kama Azimio, kumbe nyinyi ni umbe mtu, mnachifaa ngozi ya kondoo, kumbe ni umbe mtu. Sasa mnapigania viti, mnataka ukubwa, mnataka ministries. Kwa nini mnataka kuungana na hiyo serikali ambayo imedhulumu wananchi wale ambao walijawahi hiyo serikali? Mbadi, mimi nataka ukome kabisa, kwa sababu niliona unapigania ati unataka kukua, mnataka viti za mpewa ministries. Hiyo serikali ifai hata kuungana na hiyo serikali, kwa sababu imeumiza wananchi. Mimi napongeza ndugu yangu ambaye ni Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, kuwa na hiyo msimamo ndugu yangu, kuwa na hiyo msimamo, na tuko nyuma yako. Na Wakenya tumeangalia wale ambao wako wako na sisi na wale ambao wako kando na sisi, tumewaangalia kabisa. Msifikirie mnang'ang'ania viti. Sasa nini mnang'ang'ania viti na wale ambao wenye wanateseka, amutaki kuangalia, amutaki kuwadumia iwezekanavyo. Jambo lingine, nilisikia Wanandi walikuwa nasema ati mtoto wetu, mtoto wetu. Hiyo ubusi muwache kabisa, Wanandi. Wanandi muwache hiyo ubusi mko nayo. Hiyo ni utoto. Hata hiyo mtu wenu vile aliingia kwa ng'ongo ya kosi, hakuna kitu anawasaidia. Mimi niliona mnaombaomba, ni watu hata amujerewe, amuendi kwa samba ama mfanye kazi na bidii. Ni watu ambaye ni kuombaomba tu mko nayo. Ati ni mtu wetu, ati mumepiga vita, sijui nini. Kwani amuoni chenye anafanya Kenya? Amuoni chenye anakalia wa Kenya? Bila anakalia ngumu Kenya. Alikuwa anasema atakalia ngumu. Na kwani amuoni? Wanandi, hiyo tabia muache kabisa. Mtaachwa kama bibi ya Roti. Msifikie nini peke yenu ndio niona kwa mtandao mnalalamika. Kwa nini hizi kabila za mizingine hawalalamiki? Hiyo uchinga muache kabisa. Chama lingine, naenda kuongea na Basanganga. Basanganga, huyo mzee tulikuwa tunakuheshimu sana kama basta, lakini vituko zenye mnaongea, unaongea sio mzuri. Munisi alikuongelea, alikuongelea. Sasa kama mali umepata, umepata mali, kwa nini unajipiga kifua? Na hiyo mali ni washirika wanakupea. Kama ni pesa ni washirika, kwa sio mali yako. Unajipiga kifua atakuwa na mashamba uko na nini unasaidia? Hiyo ni ubuzi. Hata ukiombea mtu, hiyo maombi haiwezi enda mbinguni. Itafikia hapa katikati na itaishia hapo. Hiyo tabia uko nayo Ng'ang'a sio mzuri. Vile niliona unaingilia Munisi. Munisi yenyewe ni mbaji. Kwa nini unamuingilia vile alikuwa anakuuliza, unachekacheka ati fulani ametolewa uongozi fulani? Sasa hiyo ni utoto kabisa. Ng'ang'a, basta Ng'ang'a, hiyo ni utoto mimi nakwambia. Hata hakuna mahali utanipeleka, hata ukiomba hiyo maombi itakurudia na itakufanyia maneno. Hiyo tabia waje kabisa. Mimi niliona basta Ng'ang'a umekaa kama kanyari. Sasa tabia yenu ni ile kujibiga vinywa kifua, badala muombee watu waokoke, wafuate mwenendo mzuri, wafuate njia za Mungu. Ni kujibiga vinywa kifua ati mko na mali, ati mko na pesa fulani, ati mko na magari, ati mko na vieni, ati mko na sijiri Land Cruiser. Hiyo ni ubuzi Ng'ang'a. Basta Ng'ang'a umekuwa kama kanyari. Mimi nilikuwa nafikiria wewe ni mzo mzuri, lakini nilikasika na wewe sana vile ulikuwa unaingilia Munisi. Munisi alikuwa anaongea vizuri, lakini vile ulimkuwa unamuingilia sio vizuri sana. Ati wewe ati wa kiroho sijui nini. Sasa hiyo ni tabia gani unaonyesha? Sio wewe na mtu wa dunia kuna tofauti kweli? Wewe na mtu wa dunia hakuna tofauti. Jambo la mwisho, naenda kuongea juu ya gavana wetu kutoka Nyamira ambaye ni Amos Nyaribo. Amos Nyaribo, wewe mzee, niliona vijana wetu kutoka Nyamira County, mahali penye nimetoka. Nyaribo, hakuna kitu umefanya tangu Nyagarama atoke, tangu Nyagarama akufe, hakuna kitu umefanya. Sasa vijana wakiandamana, unaanza kuwatumia maaskari, wanabiwa tia gasi, wanavamiwa. Wewe mzee, utoke kwa hiyo kiti. Hiyo nini? Hiyo urefu kunayo kama twiga, utoke kwa hiyo kiti. Una akili hata kidogo?
avatari si Mbarati wa Kisii mwenye amefanya maendeleo. Huyo si Mbarati huko Kisii amefanya vizuri kuliko wewe. Nyamira kwetu iko nyuma kabisa. Hakuna kitu imefanyika huko Nyamira. Hata ukienda mahali popote kama ni maendeleo hakuna. Nyamira hakuna maendeleo hata kidogo. Avatari wale viongozi ambao walikuwa nasimama kama Beni Mumanyi, hata huyo mzee alikuwa huyo daktari. Huyo daktari David wako, huyo alikuwa na akili. Lakini wewe hakuna kitu umefanya Amos Nyalibo. Hakuna kitu umefanya. Wewe Dr. Kesami, ni daktari Kesami, alikuwa anafanya mambo mazuri. Lakini wewe umemfunga. Hawezi fanya kwa sababu wewe ndio unaonekana wewe ndio uko mbele, ndio uko na nguvu. Dr. Kesami alifanya mambo mazuri. Hata ingawa yeye ni grani tofauti. Yeye anaitwa Omogi Chora. Mimi ni Omo Nyamatuta. Lakini yeye alifanya mambo mazuri. Alijenga hospitali, alifanya mambo mazuri. Lakini wewe ni kitu gani umefanya Amos Nyalibo? Nyamira County. Wewe umetuangusha. Na sasa inatakana ujizuru ama utoke. 2027. Wananchi wa Nyamira, mimi nawaomba tafadhali, huyo mzazi rudi kiti, kwa sababu hiyo Nyamira County ameikalia kama kwake, ni kama imekuwa kama boma yake. Utolewa na nguvu, kama ukikatalia utakujua kwako ama nyumba zako zitachoma zote, na utoroke wame uende sijui utaenda wapi. Utoke Nyamira County, mwingine achaguliwe, yule mwenye atafanya maendeleo. Asante sana Wakenya wenzangu, Mungu awabariki. Kwa majina ni Isa Mridhi Adoro, mjumbe wa Mungu kutoka mbunge ya Nakuru ya wananchi. Nashukuru sana asubuhi ya leo nikiongea ndio ujumbe ufikie wa Kenya kwamba sisi bado tuko na Mungu anatulinda. Na jambo yale mambo naenda kuongea leo, naenda kuongea kuhusu katiba yetu vile inafaa kutusimamia. Tumeona askari jana wametolewa, walitumia katiba gani? Pia naenda kuongea kwa vijana wa bodaboda, jana tumeona wakitumiwa, wanalipwa, na hao ndio wamekuja kusababisha fujo, inaonekana serikali inawatumia. Jambo lingine ni Ruto afanyi kazi mpaka saa hii hajagudua. Nikianza na Ruto, Ruto wewe ni rais wa nchi ya Kenya, lakini ufanyi kazi na hujagudua, hujajua ni nini unafanya kwa kiti. Hujakuwa na suluhisho kwa vijana wale ambao wametokea kuongea haki yao na kujitetea na kuzuia nchi yao isipotelee. Tunaona bado wewe unajivuta. Hujajua shida itatatuka namna gani. Bado tunaona unatumia nguvu kuwavukuza kwa njia, na bado hujaleta suluhisho kwa wananchi wa Kenya. Sasa Mr. Ruto, mimi nikuulize swali. Wewe unajiita kiongozi, wacha nijiweke kwa kiatu yako leo asubuhi ya leo. Mimi kijana yangu akianza kupiga duru katika boma ama kwa samba yangu, mimi nitachukua shoka ama panga nianze kukimbizana na yeye. Bwana Ruto, mimi utoto wangu akipiga duru unavaa kuzuia kutafuta namna, hata kama ako na nguvu nitatafuta wazee wanishikie yeye, tuongee, tusikizane, tujue shida iko wapi, na ama kuna jambo sijamfanyia vile inavyofaa, nitatafuta namna vile nitasolve ama nitamtafutia mtatua ile shida ako naye. Lakini wewe tumeona wewe unaongeza chumvi na sukari kwa vijana wetu wa Kenya waendelee na maandamano, sababu una suluhisho. Kwa hivyo kwa kifupi tuseme umeshindwa na uongozi, na ningekusii nikiwa Nakuru County, ningekusii wewe resign, toka kwa kiti vizuri, tutakupea kinga, tutakuheshimu kama rais ambaye aliyedesign kwa kujitolea kwa kupenda nchi. Tunaona mahali nchi inaendelea haiendi mahali pasuri, kwa sababu wewe badala ya kusima unaongeza moto. Jana tumeona
tumeona V8 kwa street ya Nairobi ikilipa vijana, ilikuwa inalipa vijana watokee na bikibiki, ambao vijana wewe unajua hawako kazi, kwa hivyo unatumia vijana wetu vibaya pande. Na tunaona wanakuja kusubua hawa vijana wenye wametokea kwa street kujitetea ama kutetea haki yao. Hawa vijana unalipa, unaweka maisha yao kwa hatari, na wewe ndio unasema enough is enough. Kumbe wewe ndio unachochea vijana kupigana kwa street, sababu sioni hawa wengine hawatoi fujo. Sasa ukiwaletea vijana, kwa nini wasivurugane? Kwa hivyo serikali yako ndio shida, serikali ndio inachangia ile mzozo liko katika nchi ya Kenya, na wamekuwa mstari wa mbele kujua ni wapi vijana wako wanakibia hapo. Hawa vijana jana ndio walichomewa pikipiki mbili. Unajua nini sasa hawa vijana wa bodaboda, sababu wameonekana kwa njia hiyo, si ni vita ya majenzi na watu wa bodaboda? Nionye watu wa bodaboda, ninyi mnakaa ndio nyinyi bado mlitumiwa na Ruto wakati aliingia, na kawaidi kuwafanyia kazi na hajafanya. Tunaona saa hii bado nyinyi ndio anataka kutumia awapee pesa mkuje kwa street mpigane na majenzi. Na niulize watu wa bodaboda, nyinyi sababu jina yenu imeharibika saa hii, hii kazi mnafanya mnafikiria mtafanya kwa namna gani? Sababu tunaona kama kutakuwa na maandamano ingine, nyinyi watu wa bodaboda ndio nyinyi mtaangaliwa, hao majenzi ni nyinyi wataangalia, sababu serikali inachosea nyinyi na inawatumia, inawapea pesa. Hatutakubali nyinyi watu wa bodaboda muweze kuingilia siasa ambazo hamuelewi. Jana kwani si jana ilikuwa ya siku ya maandamano ya jenzi? Watu wa bodaboda, tafuteni siku yenu ya maandamano. Serikali nifanyie watu wa bodaboda maandamano, watokee kwa street wafanye maandamano yao, waache kushughulika na maandamano ya jenzi. Watu wa bodaboda, pengine hapa hamujasoma ndio sababu unatumiwa hivyo. Hao majenzi wamesoma, majenzi wamesoma. Kwa hivyo watu wa bodaboda mjichunge sana, msikolude na jenzi, mtapotea na hizi kazi zenu, mtaangamia. Mnakubali pesa za wanasiasa bado nyinyi watu wa bodaboda? Mnatukosea sana sisi wa Kenya, mnatukosea sana sana. Kwa hivyo tunawaonya kutoka leo, msijaribu tena kupewa pesa mtokee kwa street. Watu wa bodaboda tunawaangalia na macho mbili, na kama mtatumika tena, mjue Kenya ikiwaka, nyinyi mtakuwa reject. Watu wa bodaboda mtakuwa reject ya Wakenya, sababu mnatumika vibaya. Wakati tunapigania hiji, nyinyi mnachukua pikipiki mnapewa 500 na mnakuja nazo kwa street. Shame on you, watu wa bodaboda wale walitumika, ikawa si wote. Na nyinyi watu wa bodaboda wale wazuri, msikubali hawa vijana wawaharibie jina. Mkiwaona muwatoe nyaunyau, muwatoe bio sana, wasiwaharibie jina watu wa bodaboda, sababu wameanza kutumiwa vibaya. Hilo lingine ni kwamba tunaona jana jeshi ilitolewa kwa njia, na sisi tukiwa wa Kenya tunajua katiba ndio inatukinga, lakini kwa ukweli serikali haitumii katiba na inaendelea kuhujumu katiba yetu. Na ndio sababu tunatokea, watu wanatokea kwa street, kwa sababu katiba yetu haifuatwi. Hii katiba vile inatumiwa vibaya, hata sisi wa Kenya tunashiriki kukasirika. Kutoa wanajeshi kwa njia wakuje wakibishane na vijana, hiyo ni kudharau wa Kenya na kudharau katiba yetu ambayo
ilichukua muda mkubwa mrefu kujengwa, ingawa udikteta umeingilia katiba yetu na umefanya katiba yetu kuwa si jambo ama si kitu inaweza tusimamia sisi wa Kenya. Naomba yule ambaye alifanya wanajeshi watokee kwa street na nchi ya Kenya haiko kwa vita, kunakuwa ni kama Mogadishu. Kenya sasa Nairobi imekuwa kama Mogadishu na hatuko kwa vita, ni watu ambao wanatokea kujitetea, wanajeshi wanatolewa kwa njia, askari wetu wako Haiti. Hao wameenda Haiti wakiacha kwao kukichomeka. Warudishwe, kama ni kurudishwa warudishwe Kenya, wasimamie mahali wanafaa kusimamisha kusimamia. Lakini isikuwe tena mnakuja kututolea jeshi kwa street, mnadunisha jeshi yetu hata inaona aibu kubeba bunduki kwa street za Kenya. Jeshi yetu inasikia vibaya kwa kuwa wanatumika vibaya kwa kutumika one duty na polisi. Kama si hivyo, inafaa kama askari jeshi imeingia kwa street, askari watoke kwa street kabisa, kuzikuwa askari wavae raia, sababu jeshi wamekuja. Ingawa sioni maana yoyote ya jeshi kuwa kwa street. Jambo lingine, ulagai yule huko katika nchi ya Kenya ni mkubwa sana. Tumeona Wetangula anatumika vibaya katika mbunge. Yeye ndiye anaongoza mbunge visivyo. Anafuata njia za Ruto ambazo Ruto sio alitengeneza wa katiba. Katiba ni ya wananchi wote. Haiwezekani katiba isimamie mtu mmoja katika nchi ya Kenya. Na niambie Ruto, siku zako zimeisha. Ebu angalia mfano yule mtu ambaye wewe mwenyewe alienda kukupea makao huko Amerika, Biden, Joe Biden. Alichanganyikiwa. Saa hizi ana aendi mbele, hata hawezi jiongea saa hii, amekuwa bubu. Biden amekuwa robot sababu ya kukejeli Mungu wakati alileta mulisen hiyo mambo ya gaysim katika nchi ya Kenya. Hata wewe muda wako umeisha. Hakuna mtu anayesavi yake Mungu asimame. Ndio unaona Biden anavogoza ama anaongea nonsense. Mpaka ameonekana mdhaifu, hawezi akafanya jambo lolote. Na wewe hata wewe hapo sasa hakuna kitu utabadilisha katika nchi ya Kenya. Mpaka ulisign. Na tunakuomba vizuri sana tukiwa Nakuru, kama itawezekana, tuko tayari, we are ready to negotiate. Na tutaki katiba ifuatwe, tunataka upatiane hiyo kisu mchana bila mapinduzi, bila jeshi, bila raia wa kupinga ama mtu wa kuingilia. Upatiane hiyo kisu mchana, Kenya itasimama wima. Wakenya watasimama na wewe, waone kwamba wewe umewafanyia haki, sababu ukiwa kwa hiyo kiti hakuna jambo litaendelea katika nchi ya Kenya. Utaenda kudhoofika, na ukikatalia pale utaombolesha, sababu hiyo kiti imekukataa bwana rais. Haiwezekani kila siku wewe ni kukimbizana na vijana. Suluhisho iko, lakini hutaki kufuata. Wewe jambo kubwa unafanya, unaangalia unaweza zikiwa aji powers, only the powers. Na muda wako umeisha, uangalii muda wako umeisha. Kwa hivyo mimi Mr. Ruto, ukifanya vizuri ufanye hivyo, upatiane hiyo kisu vizuri asubuhi ama mchana, utakuwa umeokoa Kenya. Na kama kuna jambo ambalo litakulalia, sisi tutakuangalilia lisikulalie, sababu tunataka Kenya isimame, isianguke.
Na by the way, wacha nikwambie, kuna huyu Museveni. Museveni umekuwa rais, ameralia, amekalia nchi ya Uganda for 40 years. For 40 years without a shame. You Museveni, wewe ndio unashirikiana na Ruto sana, na hatutaki uingize siasa katika nchi ya Kenya. Huyu kijana Ruto anakutumia sana kwa upande wa security. Unamtumia security katika nchi ya Kenya, na Kenya is a sovereign nation. Hatukubali nchi nyingine yoyote itoke nje ikuje iingilie nchi ya Kenya. Lakini tumeona Museveni saa hii wewe unaingilia nchi ya Kenya, na sisi tutahakikisha Ruto akitoka, wewe Museveni ndio utafuata. Shame on you Museveni, shame on you, shame on you. Wewe Museveni, wewe ni mzee ambaye ameongezomeka na Mungu lakini haoni, na unajitumia vibaya. Utatoka na utaenda kama mbwa. Umekuwa kama mbwa wewe, usiangalie Amerika vile inafanya. Huyo Mzee Biden ameisha mileage, si hata wewe Museveni umemaliza mileage. Kwa nini ukae kwa kiti? Unatuuzi saa hii Museveni, you are annoying us Kenyans. And the way we believe that Uganda is our friend, you are annoying us. We Museveni, let us warn you. A very stupid person, a very stupid man. Mzee ambayo ambaye aje heshimu miaka yake. Kenya ni nini unaingiza askari hapa kufanya? Waue mtu wa Kenya na mvise kila kitu. Kumbuka huyu mtu na decide na yeye, he is a murderer. He is a killer. 27 walikuwa na kesi huko hivi. Wewe umesahau hivyo, unaingilia. Wewe ndio unaingilia Sudan. Kwani wewe ndio unaingilia Kongo? Wewe Museveni, huo usee wako tutajua, tutanoa hiyo usee wako. Hatutajali sisi wa Kenya, hatuchezi. Tulitoa mzungu hapa, na hata wewe utatushinda Museveni. We are ready for you. Bito akitoka wewe ndio tunakujia. Na hatutakuwa na break. We know how to do it. Tutajua vile tutafanya Museveni. Kama unataka busy na Wakenya, wachana na Ruto. Bito is a rest guy. Ni mtu amepotea. Na wewe bado unamfuata. Kwa hivyo unafurahia Kenya ikianguka na unapitishia vitu zako hapa ambazo ni vitu ambazo unajua vizuri zinakuja kwako na zinasaidia watu wako. Wewe Mr. Museveni, be careful. Ukicheza karata zako usicheze na nchi ya Kenya. Chezeni huko vile mtu ameleta, tunajua ameleta pesa kwako. Hizo pesa unafurahia. Wakati wa Kenya wanaangamia. Mr. Museveni, yeah. Shame on you. This is your, hii ndio mwisho wako. Usijaribu tena kumsaidia vile atafanya. Wacha afanye na ile akili yako yako naye, ama ujinga ile yako naye. Lakini you know how to deal with Ruto. Right now yeye tunampeleka vile tunataka. Hatujaona usaidizi. Na kwako wewe, mtu mmoja akitokea unamletea jeshi komando yote, huyo ni mtu ama ni mnyama? Kwa hivyo wewe Museveni na unyama wako usituletea katika nchi ya Kenya. Sisi tumekubali tuvinywe na Ruto, lakini tunajua vile tutadili na yeye sisi wa Kenya wenyewe. Wacha to solve our problem as Kenyans. Wacha kutuletea mambo mingi ya nchi ya Uganda. Uganda tunaielewa vizuri sana, we know it. Na usikosee Waganda, hata wao tunawaheshimu. Lakini sasa unawakosea heshima. Wengine wanakaa hapa na wengi tunakaa nao hapa kama madugu na madada. Na watu watatu waangalii. Kila asubuhi tunawasalimiana, hata wamejua lugha zetu. Tumejua lugha zao. Kwa nini wewe uingilie nchi ya Kenya Museveni? Wewe Museveni, chunga sana. Chunga sana, asante. Jina naitwa Jojo Hugo. Na mimi langu leo nataka kuongea na Gen Z. Gen Z ni watoto wetu, na Gen Z ni wa vijana wetu. Kwa yale yote yenye wamefanya tunashukuru, na ni jambo muhimu sana walikuwa wamefanya.
Ya kwanza walifanya wakajua, president akajua ya kwamba hii Kenya sio yake, hii Kenya ni ya Wakenya. Lakini mahali imefika jenzi sasa wanataka kuenda zaidi. Jenzi intakana sasa wasikize wazee, wasikize elders, kwa sababu hawa ni watoto, na watoto mkiwawacha waende zaidi wanaweza choma inchi. Kwa sababu saa hii wanasema ati Ruto must go. Ruto akienda anaachia nani? Na kama kweli jenzi wanataka kujenga inchi, wajipange, wachukue kura, ikifika 2027 wang'owe Ruto. Lakini kwa saa hii wawache Ruto aendelee na kazi yake ile yenye amepewa kikatiba mpaka 2027. Hiyo ni yangu ninasema bwana, mimi niko na haki kikatiba. Hiyo ni maoni yangu ninasema. Kwa sababu mahali hasa majenzi inalekea, watu wasipochunga jenzi wanaweza choma inchi. Na tunasema jenzi mtulie polepole, president aendelee na kazi yake. Kwa sababu wakati mulitoka kwa maandamano, muliambia president funja cabinet. President alifunja cabinet, toa ofisi zote za bibi yako na bibi ya Gachagua na bibi ya nani Musalia. President akatoa. Punguza bajeti yako, president akatoa. Toa zile unconstitutional offices, zile 47, president akatoa. Sasa president akimaliza, munaambiwa mkuje kwa mesa tukae tupange. Munakataa. Kwani nyinyi mnatakaje? Kitu alikaa ni ile kurudia. Nyinyi mnatakaje? Na tunaona kama sasa hii siasa inataka kuingia hapa. Afadhali Ruto kuliko Gachagua. Afadhali Ruto, hiyo tunarudia. Kwa sababu Ruto akiwacha anawachia nani? Awachie Gachieta. Alafu Gachieta atusumbue Kenya hii. Afadhali Ruto kuliko Gachagua. Na mimi ninasema namna hii. Jenzi tulikuwa tunawaunga. Hata mimi niko na jenzi. Hata mimi niko na jenzi kwa nyumba. Muzione kama mimi ni mwili ndogo, sina jenzi. Niko na jenzi. Lakini nimemwambia mahali sasa inalekea wanaweza choma inchi, wakae chini, wasikize wazee. Wazee ni sisi ndio tumebaki sasa. Sasa wangoje mpaka 2027 Ruto wakitaka kumtoa, watoe Ruto. Na tena awasipochunga na hii mambo yao, hiyo 27 Ruto bado atawanyonga tu. Hiyo tu ndio nini ninasema. Mahali imefika jenzi, murudi kwa masomo yenu, murudi kwa manyumba yenu, muache Ruto aendelee na kazi mpaka 2027. Mukitaka kumtoa, mumtoe mkiwa hapo. Muache president afanye kazi yake. Hiyo ndio yangu mimi. Sawa, thank you. Bunge ya mwananchi wewe. Bunge ya mwananchi wewe. Nataka kueleza Ruto kitu moja ambaye hajui. Inji ikipata uhuru alikuwa hajazaliwa. Kwa jina ni Joseph Wambua. Pole, samani. Inji uhuru ikipatikana ulikuwa hujazaliwa kijana. Hii chakula imekuta kwa meza hujui ilipatikana kwa njia gani. Unafaa kuelewa kwamba hii tabia unafanya hii ni kwa sababu hii chakula hujatolewa jasho. Ni chakula ambayo umekuta imetolewa jasho na wengine ambao walikuwa wengi, walikufa wengi sana. Ndio. Na mimi ninapoongea hapa siongei kama mimi nasema, kama wengine wanasema historia ya Kenya kama kwa vitabu. Mimi nilishuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Nimeshuhudia hata mgiveri wakiwa hapa hii Kenya hii. Na niliona ile matatizo ilipitia. Babangu aliuawa nikiangalia na wengine wao. Kwa hiyo inaumika sana wakati naona unachezea hii kitu ambayo vile ilipatikana. Unafaa uelewe ya kwamba hii ndio ilipatikana kwa njia nzito sana. Wacha nirudi kwa vijana wa bodaboda Nairobi na Kajiado. Sasa hivi nimetoka kuona Kajiado akisimama na vivua zao hapo kuonyesha sababu yao, kuonyesha Ruto wao ni maraika na wao ni watakatifu sana kwa upande wao. Wampende sana. Nimepotea sana. Hebu niwaambie kidogo, wana biashara wote hata Kenya hii nzima. Kama hii bili ingepita mngelilia kwa choo. Siwapizi. Kila mnajifanya hapa mnajua sana. Mngelilia kwa choo. Vijana wanawapea siku sita. Siku sita hizo utakuta unga yako. Na wewe kwa nyumba ufumzike. Siku ya Jumanne ufumzike kwa nyumba yako. Kama unapenda nchi yako. Unapiga mdomo. Ujui Kenya hii tulipata uhuru kwa miaka mingapi? Miaka saba mama wakiwa msituni. Na walivumilia. Hii siku mbili wao, siku moja unaanza kupiga nduru hapa. Chakula hakuna. Hii inametuharibia biashara. Wewe ujui miaka saba watu walikuwa kwa msitu. Hebu niulize hiyo swali. Wewe kijana ubonabona na wewe vijana mko hapa pia. Mjiulize hiyo swali kwa sababu hii bali mtaingizwa kama mtakubali
mtalilia kwa choo. Mimi nilishuhudia wazungu wakiteza baba zetu, nilishuhudia wazungu wakiteza baba zetu, wanafanya kazi bila mshahara. Nilishuhudia kwa macho yangu, mimi sisomi kwa vitabu, ni kitu nilishuhudia kwa macho yangu. Ruto aelewa ya kwamba hii ni kitu ilipatiana kwa kandamu kali sana, na unafaa kuichunga sana wewe. Hii hali ikiendelea ilikuwa ijasaliwa. Hii ni chakula imekuja kwa meza tu, na ndiko naona unaichezea hivyo. Unafaa uelewe ya kwamba ni ndani ilimwaika ndio hii kitu ipatikana. Na nyinyi wana biashara, mwelewe ya kwamba mama alikaa kwa msitu miaka 7. Hii siku ile unatoa unaanza kukaruka baada ya chakula hujapata. Siku 6 tabuda chakula yako. Siku ya 7 uachie ujenzi waendelee na kazi yao. Mimi nafika hapo. Asante, asante. Also known as the Kisumu Englishman. GNC walikaa chini, wakasoma historia, wakagundua ya kwamba in June 1976, serious violence broke out in the huge black district of Soweto near Johannesburg. Wakaona vita lazima iendelee, na pia wanasema wana familia na lazima watetee wananchi na nchi yenyewe kwa jumla. GNC pia wakaona ya kwamba Uganda became independent on 9th of October 1962. After 1967, the country was an independent republic in the Commonwealth. In 1985, Obote was overthrown by Major General Tito Okello. So GNC walikuwa wanaona lazima William Ruto awe overthrown na mtu mwingine aendelee. Wewe usiwe na wasiwasi. Ruto akitolewa, hata kama hiyo kiti inakaa for 26 years bila president, bora ionekane over the Middle East and Gulf region, in Asia, in Africa, Europe, the Americas and other parts of the world. Ionekane ya kwamba raia wakiamua, wakisimama juu ya kiduta cha ukweli na uaminifu, wakihakikisha kwamba wanatoa president ambaye uongozi wake ni wa ufidhuli, usodai au upeketevu, inakuwa sawa hata kama kuna mwenye anachukua. So in 1971 Uganda was put under military rule for 8 years. Even Kenya ni vile tu, labda wanajeshi wako na uoga, otherwise wangeshachukua hii nchi waendelee nayo for 10 years or for 9 years, or jeshi wangeuliza raia shida iko wapi, sava ifunguliwe, ikaguliwe. Kama Ruto alishinda ukweli, tumwachie nafasi aendelee na uongozi mbaya. Ili kama aliiba, watafute yule ambaye alishinda kwa uchaguzi. Kama anaogopa, kama Raila anaogopa itaenda kwa AU, Babu Owino aendelee hadi 2072 au 77 huko. Wazilete uoga mwingi kwa hii nchi. Wengine wanalete Ruto akitoka nani anachukua? Wacha tu Gachagua achukue, na alete utoto pia atatolewa. Mweja ataingia, akileta shida mingi bado atatolewa tu. So msiwe na wasiwasi, do Ruto akitoka nani anaingia. GNC, they are there to drive this country from the site of supernatural manifestation where ghosts are disturbing people, ghosts from Ruto's camp, to a sumptuous surrounding, a splendid royal place. This is why GNC are after this their movement. They want good changes. Si eti Mkenya wa kawaida anavaa kinyasa ambacho kinakaa kama ya 1961, superannuated clothing. GNC are there to bring more changes. And yes, GNC, muendelee kabisa, muhakikisha kwamba
hii Kenya mwananchi wa kawaida anaishi katika hali njema na salama salimini. Watu wa mheshimiwa Raila Odinga, akina Joe Oparanya, Mbadi, mtu umekuwa governor, mwingine amekuwa MP, bado mnaangalia kitu kwa serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo inatolewa, serikali ambayo inanyanyasa watu bila huruma, bila usadikifu. Bado mtu umekuwa walikuwa on payroll, tena mtu anataka kuendelea na uongozi, wanaangalia ministry pale, na vijana wako wengi, unaangalia mtu somebody mbuda amesoma, somebody will tell you that I'm a graduate teacher from Makerere, Linka, Nebraska, United States of America. Such kind of person must be CS for education. Somebody is a veterinary doctor by profession, join Egerton University College and obtain diploma in veterinary medicine. Na mtu bado ni mdogo, na anaona tu akina Oparanya, akina Mdavadi ndio bado wako kwa mamlaka. Mdavadi amenona, akienda unadhani anarudi. Amenona, ukimwangalia labda ni bibi ya mheshimiwa Ruto mwingine. Ni mbaya kabisa. Sasa GNC wamejitoa kimasomaso, wamejikurupusha, wamejitia ujasiri, wanataka kujua ya kwamba huyu Ruto anatoka kesho ama kesho kutwa, na hiyo ndio tunataka. Wewe usiogope mambo ya vita, uwezi ishi kwa hii dunia. Vita lazima ikue ndio nchi inakuwa vizuri. Huko Tanganyika kulikuwa na Majimaji Rebellion led by Kinjekitile Ngwali. He prophesized to his people that when German people will spray their bullets, the magic water is capable of converting German bullet into water. That is why it was so called Maji Maji. So people splashed themselves with that magic water, na waliua Germans wengi. Na hata wanajeshi wetu ambao wanatumika watu ovyo ovyo na rais, siku moja mtatoroka mbio, mtagundua kwa au majensi pia wako na silaha zao, wataka kulainisha nchi hii yetu ya Kenya. Mtaona tu ni jambo la kawaida tu, kama paka kunawia mati au mbwa kukalia mkia au ng'ombe kutafuna vitu mdomoni. Siku moja mtaamuka eti mmeambiwa na Rais William Ruto eti mnaenda street ku prevent ama kuangaisha wale ambao wanaandamana. Mtakuta kama pia wako na silaha, mtakimbia mbaya mbovu. So wanajinsi, rais ambaye is competent, efficient, qualified to take over from William Ruto, hata kama kuna kura mtapiga tu hata kwa mtandao, na sisi pia tutapiga kura hapa Manyata, na tukijua ya kwamba Babu Owino aendelee, na mimi mwenyewe niwe government spokesman ya Babu Owino. Na niseme ya kwamba my president I'm representing has a fine mind, natural charisma and progressive vision. Na hiyo ni kizungu kubwa kubwa. That Babu Owino will lead this country professionally and with due diligence, determination, dedication, discipline and commitment. Thank you. Thank you, Englishman. Na siku ya leo, mimi nimeamka poa. Kenye ninaweza kuongea sana, ninaomba sana GNC. Ni kwa sababu tunapenda nchi yetu. Nchi yetu ambayo tunayopenda kwa sababu tunakaa ndani. Tusione miti moja ikiharibika kwa shamba, tukaacha hiyo miti yenee. Ningependa sana kuambia nyinyi GNC, tafadhali hebu tuangalie, inakaa kama umepanda mtama. Ukiangalia mtama wako kwa shamba imeanza kuharibika, lazima uanze kupalilia, na ukipalilia lazima utoe magugu. Hii magugu ambayo tunaanza kutoa ni kuanzia magugu ambayo imekuwa juu,
ndio hiyo magugu ambapo ikitoka hata ile ambayo iko chini inangoeka. That's why ninasema Bwana Ruto, utakuwa magugu kwa yale ambayo medali nayo sema, kwa sababu magugu hiyo ninakuwa wewe ndio umefanya hata haya mahangaiko ambayo vijana wanahangaika kupitia kwako, kwa sababu bila wewe kuchukua hatua kusema Kenya hii ambayo iliyopata ilikuwa ni Kenya amani, ilikuwa ni Kenya ambayo ilikuwa inapenda sana, lakini kwa sababu ambayo ulitoka na ule utamaa yako na utamaa yako ya pesa, tamaa yako ya hali ya kukua haraka, ukachukua nchi yako kama ni ya baba yako, kama ni ya familia yenu, ukaona sasa wengine hawa imekuwa kama ni watu wasiofaa, lakini ni wale wale tu ndio walikupigia kura, ni wale wale tu walikulilia, ni wale wale tu wakukimbilia kila wakati, lakini saa hii umechukua hata serikali ndio sasa umetumia sasa ili kuangamiza Wakenya. Na kuambia Bwana Ruto, tafadhali, wakati huu sasa tumefika mahali tunasema sio vile unafikiria, hatu umepata wajinga. Tulikuwa waerevu kitambo, tulijua chanuka mapema kabla hujaanza kutufunika macho, tumetumia mtu fulani tunahangaisha hivi na hivi, lakini sasa tunajua haitakuwa hivyo, bali tunaomba Bwana Ruto, kama kazi umeshindwa, naomba ujitokeze useme mimi mahali nimefika, wacha nimekula Kenya nimekula niende, hata uachie wengine wafanye Kenya wanaweza kuwasaidia wa Kenya. Mimi ningeomba sana Bwana Gashwaga, usiogope, hatu uko na nani, wewe ujitokeleze, hata usimame. Wanasema hata baba akikufa mama anashikilianga boma, na mama akishikilia boma watoto wanaendelea kukua. Sasa kwa sababu Ruto ameshinda kushikilia boma, ninaomba Bwana Gashwaga ujaribu ushikilie nchi yetu, hii nchi ambayo unayoshikilia kufika 2027. Tunajua tu huyu ambaye alikuwa ameshikilia kwa hii tamaa ambayo iko ataendelea tena kushika. Mimi ningependa sana kuambia bwana baba, Bwana Raila, wewe kwa sababu tulikuwa tumekupenda zaidi, tukaona wewe ndio mtu ambaye utasaidia nchi yetu, kwa sababu hiyo nchi umengangana miaka karibu ngapi, tamu karibu tatu, ukingangania, ukinyanganywa, ukifanywa kila kitu, lakini ulisimama. Lakini saa hii wewe ndio huyo umeingizwa na huyu mgaidi kwa mfuko, na amekuleta kama amekudanganya, nitakupeleka yori, nitakufanyia haya, utapita. No, angalia nchi yako. Wanasema mwenye ataenda mbali marejeo ni nyumbani. Angalia kwanza marejeo, utarudi wapi? Utarudi nchi gani? Kama nchi yako itakuwa chafu, utarudi wapi? Utaishi huko? Familia lako itakaa huko? Ama ni nani atakaa huko? Bali nchi yako itakuwa mbaya. Lazima ujirudi uangalie utafanya nchi yako aje. Kwa sababu nchi ambayo umepigania, nchi ambayo imekuwa mbaya, lakini umengangana na mpaka saa hii. Naomba Bwana Raila, rudi chini ufikirie, ulale, uangalie ni wapi ndio walikudanganya ukafanya ukapotea. Bwana Ruto, ninakuomba tafadhali, usiangalie jinsi wakiamua kupatana ukafikiria ni wajinga, ni bali tu tumeomba wache ikue sasa mbaya kama mbaya, wache ikue mbaya, kwa sababu tunajua wengi wamekufa, na kukufa kwa mtu arudi, hata nazi tunajua tu ni ile ile ndio njia, hata wewe pia ni ile ile tu ndio njia. Tutakutana binguni, tutapiga hata za kesi yetu itakuwaje. Ni hayo tu. Asante sana kwa siku ya leo, tuko hapa bunge la mwananchi Manyata. Mimi naitwa Nancy Bai. Jambo langu la kwanza, nataka kuongea kwa wananchi wetu wa Kenya. Wananchi wetu wa Kenya, kitu ya kwanza tuache ujinga, tutumie akili zetu ambazo tumezaliwa nazo. Sababu niseme hivyo, tumeona mara mingi hawa viongozi wetu wanapokuja kuomba kwa sisi kura, tunawapea kura, wanashinda, wengine wanaanguka mara hivyo. Alafu tumeona wanapopata uongozi, wengine wanaenda wanatusahau, wengine pesa zinapoanza kuanguka kwa mifuko, wengine wanaanza kukimbilia nchi za ng'ambo kwenda kununua huko mashamba, wanajenga huko manyumba, wanabeba familia zao.
wanapeleka inchi za ngambo. Na mara mingi viongozi wetu tumeona wako na tabia hiyo. Naongea hivyo sababu ya nini? Angalia sasa saa hii maandamano iko Kenya. Maandamano inapokuwa Kenya, wao wanakimbilia familia zao kubeba kupeleka wapi? Inchi za ngambo. Sisi wanatuacha kama wananchi wa Kenya ambao tuliwapigia kura, wengine tunauliwa, wengine tunafanyiwa tu mambo mingi. Ebu wananchi wa Kenya tuangalie hawa viongozi. Kura zinapokuja, tuangalie ni wakina nani tunapea kura. Shida inapopatikana, kama ni maandamano, kama ni nini, tunakufa na wao. Hii nchi yetu ya Kenya, sio viongozi ambao wanatukimbia, wanabeba familia zao, wanakimbia na wao. Hilo ndio jambo langu la kwanza kwa wananchi wetu wa Kenya. Tuangalie hilo jambo sana. Na tuangalie. Na ni kama ninadanganya. Hebu muangalie. Muangalie sana. Aya, lingine nimeona kwa viongozi wetu. Wanakuja vizuri, tunawapikia kura. Kabisa. Wanapofika kule walikuwa wanatafuta, wamefika, wanarudi wanatusahau. Wanatusahau, madharau, kiburi wanajaa nayo. Ekizamba kama saa yebu, angalia Samoi wa Ruto. Samoi wa Ruto walikuwa wanatembea wakisema bodaboda, mama mboga ndo watakuwa kwa mstari kwa serikali yangu mbele. Sasa saa hii mimi nauliza, wana bodaboda, wana mama mboga, saa hii nyinyi ndio mko kwa serikali ya Samoei Ruto mbele? Angalia jana, maandamano ya jana. Maandamano ya jana Nairobi. Viongozi tu kabisa kabisa mbele ya Mungu. Pamoja na wananchi wetu wa Kenya. Unakubali aje, unakucha kununuliwa 2,000, unawekewa mafuta kwa pikipiki 2,200. Wengine paka tukaona ka probox hivi kalikuwa ka grey. Wana bodaboda wanafata wakipewa ngiri, wananunuliwa eti waende wapigane, waende wafukute hawa majenzi. Kwa kusema kweli mbele ya Mungu, hawa viongozi ni vita wanatafuta hii Kenya ama ni nini? Na mimi tena ninauliza swali kwa hawa viongozi ama hawa watu wa bodaboda, mulikuwa wapi kama hawa majenzi kuchitokelezea wanadai haki yao? Mulikuwa wapi? Hata nyinyi mko na chance ya kutoka mwanze maandamano yenu. Si ati mungoje majenzi wametokeleze na kudai haki yao, na nyinyi mnanunuliwa muende muwapige. Hapana, sisi tumekataa na hatutaki. Sababu hili jambo kama wangelikuwa jenzi, mulikuwa mnajua hai. Hata hili neno jenzi, ni nani alikuwa anajua hii neno jenzi iko? Kama sio hawa majenzi kuchitokelezea, sisi tumekuja kama majenzi tunadai haki yetu. Amu kukua mnajua mimi sijafurahia na wanabodaboda, na hawa wanabodaboda sana wakati ya kampeni ya Samoei wa Ruto, hawa ndio walikuwa wanatumika, hawa ndio waliweza kudanganywa. Sasa hivi tena hao hao ndio wananunuliwa kwenda kupika majenzi. Hilo jambo hatutakubali na hatutakubali. Hawa wana bodaboda inafaa wawachane na majenzi, wafanye maandamano yao kwa amani. Sababu naongea hivyo,
Ruto na serikali yake alipoingia, si kila kitu ilikuwa imeenda juu. Mafuta yenye wanatumia kwa mapikipiki hawa wanabodaboda hawa, mafuta ilikuwa imepanda karibu, ilikuwa inaelekea 300. Na tungeendelea kunyamata kwa kusema kweli, hata ingefika kwa lita 500. Tukubaliane hivyo. Badala ya wanabodaboda hawa washukuru Mungu, Mungu alishukia kwa majenzi. Huyu ni Mungu, si ati ni jambo la kawaida. Wengine wanaona tu ni kawaida. Hakuna cha kawaida hapa. Ni Mungu. Ni Mungu ndo alishukia kwa hawa majenzi. Wakuja wafungue macho wananchi wa Kenya na pamoja na serikali ya Samoei wa Ruto. Kama hawangekuwa hawa majenzi, mnafikiria Kenya ingekuwa aje saa hii? Mungekuwa mnaongea yale mnaongea saa hii? Ati kwanza nimesikia mmoja wao kutoka Kajiado ati hawa majenzi wawache kutusumbua. Kwani huku ulikuwa wapi kukucha kuongea haya wakati mafuta ilikuwa imepanda wewe? Bodaboda wa Kajiado, na kuuliza hilo swali, ulikuwa wapi kukucha kusimama serikali imetuchokesha? Wewe unakuja kuongea kwa media hapo hivyo ati majenzi wametuchokesha aje? Wanabodaboda, tafadhali wachaneni na majenzi, wadai haki yao mpaka siku watachoka. Wachaneni na hawa majenzi. Mimi ninafurahia sana hawa majenzi, na mimi nawapongeza 100% kwa sababu wameleta mwangaza ambaye hata viongozi wenyewe hawakujua kama jambo kama hili linaweza tokelezea. Hawakujua. Mimi ninawashukuru sana wa majenzi, na mtu mwenye anaongea kwa majenzi sasa ni mtu mwenye atumia akili. Ni mtu mwenye atumia akili kwa kusema ukweli. Jenzi wamefanya jambo la maana sana. Na tena wajeni niwaambie, nasikia wengine wanauliza eti hii maandamano itaisha lini. Wacheni niwaambie, hii maandamano haina siku na haina mwisho. Hata kama Ruto atakaa miaka 10 kwa kiti, maandamano itaenda miaka 10. Kama atakaa hii miaka 5, maandamano hii ya majenzi itaenda miaka 5. Tusidanganyane. Na mwenye anasikizanga huyu mhubiri Ezekiel anapohubiri na anapotabiri, Tushike hayo yenye huwa anatabiri. Huyu nabii Ezekiel alisema uchaguzi wa 2022 Baba Raila Amolo Odinga atashinda, lakini watafanya wanavyojua. Na uongozi Ruto atakalia baada ya hata miaka 3. Alisema kwanza miaka 3 Ruto kumaliza itakuwa ni shida, na ndio hii sasa tumeanza kuona. Simjiulize, tumeona uchaguzi umekuja umepita wa Uhuru Kenyatta, uchaguzi umekuja wa Kibaki, tumeona uchaguzi umekuja wa Moi. Wameongoza miaka Moi aliongoza miaka 24. Tumekuja Kibaki amekuja ameongoza miaka 10. Tumekuja Uhuru ameongoza miaka 10. Tumekuja ndo huyu Samoei wa Ruto. Ruto hata mwaka mmoja hakukuwa amekalia kwa kiti, maandamano imeanza. Achamaliza miaka 2, maandamano ndio hii. Sasa ndio tunaelekea ile tarehe aliapishwa, na mwaka ambaye alifanya nini, aliwezwa kutangazwa mshindi. Tujiulize swali, ni kwa nini?
ni uongozi mbaya. Uongozi mbaya. Jenzi wamekuja, ninasikia kuna wengine wanauliza sasa hao majenzi wanataka nini? Jenzi wamesema ya kwamba Ruto hawataki hata atoke kwa kiti mara ya kwanza. Juu hawajasema ati Ruto wanataka atoke kwa kiti. Hapana, hawajasema. Wamesema Ruto akuje. Ama walikuwa wanasema atoe hao mawaziri, akatoa. Na akaambiwa kuja na uso mpya. Tunataka uso mpya. Na hawa wa mawaziri uwachukue kulingana na masomo yao. Hizi kazi ziko na wasomi. Kama ni daktari, kama ni walimu, wasomi wako. Kama ni ukulima, wasomi wako wenye wamesomea hizi idara zote. Na kama itakuwa shida sana, si hata mtu akitaka kazi huwa inasemekana ya kwamba watu wa apply nini kazi. Basi hata angesimama aseme. Na tena narudi nasema, haraka ni ya nini Samoi wa Ruto? Haraka ni ya nini? Wewe vile ulisimamisha hawa mawaziri, wewe ungekaa utulie. Utulie. Hata kama ingechukua mwezi, hata miezi mbili, utulie. Usaidiwe. Usaidiwe. Uulize maoni hata kwa majenzi ama kwa wananchi wa Kenya. Usaidiwe. Na hata wewe mwenyewe ungesimama useme, ah, kama ni hizi kazi ama kama ni hii waziri mawaziri hii, hebu muapply. Apply hizi kazi. Tuone masomo ya hawa wenye wameapply. Tuangalie. Ndio ukuja kutoa uamuzi. Haraka haraka haina baraka. Sasa haraka haraka yako ndio hii ndio bado itakuletea tu shida. Sababu mtu kama Eden Ndwale, kwanza hatumtaki. Eden Ndwale hatumtaki. Majenzi wanasema hawataki mtu kama Eden Ndwale. Mtu hata Kindiki, hawa mawaziri wote. Mtu kama huyu Murkomen, Chirichiri, Itumbi, hawa watu majenzi hawawataki. Na wewe umeenda tena umefanya nini? Umeweza kuwarudisha kwa serikali. Walisema, majenzi walisema ukuje na uso mpya. Ukikuja na uso mpya hawana shida, na ufanye yale wanataka. Kama ni kwa hospitali NHIF, sijui ulitoa NHIF, sijui ukapeleka shifu ama ni wapi. Urudishe, utoe shifu urudishe kwa NHIF. Umechukua insurance coverage ya watoto wa shule. Umefanya nini? Umetoa. Tafadhali Ruto, ni vitu mingi umefanya. Na nikasikia baba yetu Raila Amolo Odinga, yale ninaongea hapa, alikuambia na aliongea. Ni vitu mingi tumeona. Aya, ukiangalia, unajua kuna watu wengine wanakuja hapa tu wanapika mdomo, wanasema oh, Ruto, Ruto, Ruto. Ruto, hii finance bill hata kama ameiangusha, hizi vitu hajatoa na haijawekwa kuwa catheted. Hapana, bado. Angalia kama kitambulisho tafadhali, ukienda kitambulisho lazima upya upepe 2000, na kama imepotea ni 1000. Sasa mimi nauliza wananchi wa Kenya, hiyo ni kutoa ametoa? Hiyo finance bill hata kama aliangusha, ameiangusha. Vitu zake zote zenye alileta bado zinafanya kazi. Kwa hivyo tusidanganyane hapa. Tusidanganyane kabisa.
serikali ya William Ruto, tafadhali Samoei wa Ruto, sikiza hao majenzi vile wanataka na vile wanakuambia. Si ati hawasemi, wanasema, wanaongea, tunataka ufanye hii, ufanye ufanye. Lakini sasa Samoei wa Ruto naye sijui hata sielewi sababu ukimwangalia yeye ni mtu ambaye anasema alisoma. Sijui sasa masomo yake hii inampeleka wapi ami itamfikisha wapi. Na kingine naweza sema ya kwamba Samoei wa Ruto, kuna jambo zingine uwezi ngojea ukuja kuambiwa ama upewe ati maarifa. Hapana, mambo ingine ama jambo lingine ni wewe mwenyewe kuangalia, uangalie hili jambo na hili, na unasimama wewe mwenyewe unatoa uamuzi. Utangojea ukuja kupewa ati mwongozo, ati mtu atoke huko nje akukuja kukupea mwongozo? Hakuna. Sababu wewe unapokuangalia, wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu mkubwa, tumia akili yako, usingoje ati ukuja kupewa mawaidha. Hapana, atifanya hivi, chekua fulani, chekua Ndwale, chekua sijui nani. Na kama majenzi hawataki, na majenzi ndio wamefanya ukatupilia finance bill. So sikiza hawa vijana, sikiza hawa majenzi wanasema nini. Tafadhali Kenya ifanye nini iweze kusonga mbele. Na wenye wanaongea kwa majenzi, amujui kile mnaongea. Lakini mungelijua kile mnaongea kwa majenzi, kitu ya kwanza inafaa mshukuru sana, mshukuru hao majenzi. Saa hii mungekuwa mnalilia kwa choo ndani. Ambapo unajua choo ni kitu ambayo chafu, tunakula, tunashipa, tunaenda, tunatoa hiyo uchafu. Inafanya nini? Inaenda pale, na hakuna siku itatoka pale. Hiyo inaenda ikifanya nini? Ikienda. Tushukuru sana majenzi wetu 100%. Mbarikiwe.